maisha bora. Nifanye nini kuwa na afya bora? Nifanye nini kuwa na maisha mema? Nifanye nini kuwa na afya bora? Nifanye nini kuishi kwingi? Nifanye nini kuwa na afya bora? Nifanye nini kuwa na maisha mema? Nifanye nini kuwa na afya bora? Nifanye nini kuishi kwingi? Kula vyenye lishe, vitamini, protini na wanga, viwoshwe au vipikwe vizuri kabla ya kuliwa. Fika nyasi karibu na bomba lako. Dijelo, asante sana. Napenda pia kutumia fursa hii kwa kumkaribisha katibu mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki, Daktari Asimwe Caroline. Karibu sana. Naomba uje mbele. Daktari Caroline. Asante. Mama huyo, mama huyo. Karibu sana daktari kwa kuandaa hili kongamano la leo kupitia afisi yako, kwa sababu usingelifanya hivyo huenda tusingelikuwa hapa. Naomba tumpigie makofi kwa sababu ametuwezesha kujumuika katika ukumbi huu kwa ajili ya kongamano hili. Jambo jingine, natumai kila mtu amepata chakula. Ikiwa hujala, tafadhali bado kuna chakula. Tunakuomba uende nje ili upate chakula. Pia ningependa kutumia fursa hii kwa kumkaribisha naibu katibu mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki. Naomba pia uje mbele uchukue nafasi yako, na maprofesa wote tulionao ukumbini na katibu wakiongozwa na katibu mtendaji katibu mstaafu Profesa Simala. Nawaomba muje mbele, mchukue nafasi hizi za mbele ili tuone jinsi ya kuendelea na kipindi cha baada ya chamcha. Karibu sana baba zetu. Baba hao. Asante. Karibu maprofesa, baba zetu pamoja na mama. Asante. Naomba Mr. Tusime Jack come forward wherever you are, please. Where are you? Thank you. Come forward and take your seat. Thank you. Karibu sana kaka yetu. Njoo mbele, chukua nafasi yako kwa ajili ya kipindi
cha pili. Baada ya kuwa na wanajopo hao na baada ya kuchukua nafasi zao, mada ambayo tunashughulikia sasa hivi ni Kiswahili, wingi lugha na teknolojia ya kisasa, fursa kwa vijana katika karne ya 21. Wingi lugha na teknolojia ya kisasa, fursa kwa vijana katika karne ya 21. Na kipindi hiki waratibu ni Kakama, na watatuambia nani ataanza na nani atakawa mwisho, lakini ndio wataratibu kipindi hiki. Kakama. Tumesema kwamba mada ni wingi lugha na teknolojia ya kisasa, fursa kwa vijana katika karne ya 21. Katika Kiingereza, Kiswahili, multilingualism and modern technologies, opportunities for the youth in the 21st century. Na kwa hiyo bila kupoteza wakati, ningependa kutumia fursa hii kwa kukaribisha Kakama kwa kutuongoza katika kipindi hiki cha pili, ili tuendelee na masuala yetu ya leo. Asanteni kwa kunisikiliza, na tena asanteni sana kwa kuja baada ya chamcha. Kakama atakaye anza ni nyinyi ambaye mnamjua. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Haya, na kwa hiyo katibu mtendaji Daktari Asimwe, karibu sana. Chukua nafasi na uzungumze na Waswahili wenzako. Asante. Asante sana ndugu Baruku. Naomba niseme kwamba kwanza naomba msamaha sikuwepo katika kipindi kilichotangulia asubuhi kwa sababu tulikuwa na shughuli nyingine ambayo pia ilikuwa inahusika na maadhimisho ya pili ya siku ya Kiswahili duniani. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tunaingia, naomba kiwe mwendelezo wa kipindi kilichokuwa kinaendelea asubuhi, ili tusirudie kwenye zile taratibu za itifaki na kuokoa muda. Kwa wale ambao wana marafiki ambao wangependa kujiunga, kuna kiungo cha WhatsApp, unaweza kuwashirikisha wenzenu ili waweze kuingia na kufuatilia mjadala unaoendelea. I would like to welcome our guests, and I will beg that you allow me to use both languages because we have other youth who do not speak Kiswahili amongst us. And we would like them to also get the message that we are passing on today on to the youth in relation to Kiswahili and multilingualism. So you'll allow us to do our engagement in a language. If you have a question, if you have any comment, you can pass it on in any language. But I would like us to have the presentation in English kwa manufaa ya wale ambao hawaelewi Kiswahili, tuweze kuwashawishi, tuweze kuwaelezea ni nini tunachokipata tunapozungumza lugha ya Kiswahili, ili pia waweze kuikubali. Na kama kauli mbiu ya kongamano letu ilivyo, itabidi tuvumiliane ili tuangalie tutawezaje kukata njia ambapo Kiswahili chetu kinaweza kupita kikaingia maeneo yote ya matumizi. Asanteni sana na karibuni sana. Naomba nitumie muda mfupi kuzungumzia yale ambayo yanahusu siku ya leo. I would like to say that the East African Kiswahili Commission is convening an engagement with the youth on the theme Kiswahili, multilingualism and modern technologies, opportunities for the youth in the 21st century, today on the 5th of July 2023. And amongst us, I would like to recognize the presence of the East African Youth Network Group, if you're here,
and you're a member of that group, please, you are welcome. Can you stand up for recognition? East African Youth Network. And even people who are in the Kiswahili fraternity, you can get in touch with these people and see how you can join this East African Youth Network, because they are also a team that is engaged in the integration of the East African community. So you can see how you can work together as youth to drive the integration agenda. And on this also same occasion, I would like to welcome our seniors who have already introduced themselves, and I will not go back to the introductions, but we welcome them to Uganda as the East African Commission. We appreciate you for sparing your time to come and be with us. So I'll say this event comes to the second World Kiswahili Language Day celebrations that will take place on the 7th of July, 2023. In November 2021, the UN, through its specialist agency responsible for education, science, and communication, declared 7th July annually to be the World Kiswahili Language Day. And for the East African community, the World Kiswahili Language Day is being commemorated here in Kampala for the second time. Or first time it was celebrated in Zanzibar, where the Commission headquarters are, and this year it is being celebrated here in Uganda. And we must say that this day is special when it comes to 7th July, because in the life of the East African community, it is when the treaty for the re-establishment of the East African community came into force. That was on that 7th of July, 2000. So it is a day that we need to hold dearly. So for hence the East African youth engagement is being held at a critical moment in the life of the Commission and in the history of Kiswahili. Across the world, multiple actors and stakeholders, including United Nations, African Union, regional blocs like EAC countries, institutions and organizations, and individuals will participate in activities to mark this great achievement. Other milestones in the development and use of Kiswahili include the declaration of the African Union, the East African Community, and the Southern African Community of Kiswahili as an official language. These decisions provide policy spaces for UN, AU, EAC, and SADC member states, non-state stakeholders, and other partners to focus on key cross-cutting and interlinked issues that are central to accelerating the development and use of Kiswahili in a multilingual context. On this second occasion of the World Kiswahili Language Day, I wish to briefly share with you my vision for the youth in the coordination and promotion of the development and use of Kiswahili, not just for regional integration and sustainable development in the EAC, but across the world. After my reflections, a presentation will be made to set the stage for discussions on existing and emerging opportunities for the youth in the field of Kiswahili in the context of multilingualism and modern technologies. And after this presentation, you'll be given time to share ideas, expectations, and priorities which we and you should spotlight and explore together moving forward. During discussions and after the dialogue and closing, if you wish, you can submit your comments on the social media handles that will be shared. We have the Commission email address, we have the Twitter handle, we have the Instagram. You'll get all those, and maybe they can even be shared on the screen so that if you have any comment, still you can pass it on during this engagement. And at the end, views gathered and experiences shared and proposals made will be made widely available as part of the outputs of this second Kiswahili World Language Day celebrations. The effective implementation of the East African Kiswahili Commission's mandate of coordinating and promoting the development and use of Kiswahili requires participation of all stakeholders, including the youth. The innovative multi-stakeholder partnerships and collaborations that take into account young people's initiatives will play a crucial role in achieving the Commission's objectives. And the desire to incorporate the youth as a major stakeholder group is anchored in the Commission's protocol,
the EAC Youth Policy, the African Union Youth Charter, and the UN Youth Strategy, all of which recognize young people as important drivers for mobilizing and sharing knowledge, expertise, and technologies to support the achievement of sustainable development. For us, it is imperative to discuss ways to mobilize multi-stakeholder partnerships to galvanize synergetic actions towards that goal. And today's engagement, therefore, aims to explore how the youth in the East African community and elsewhere can be included in the Commission's activities with the view to forging a number of successful partnerships that can be leveraged to develop and use Kiswahili for development. Building on the momentum that has been gathering towards today's engagement, our dream is to have EAKC Youth Engagement, which we have given an acronym of I, as a platform for young people to dialogue and share their ideas at the regional level on the coordination and promotion of the development and use of Kiswahili. Beyond today's focus on the theme Kiswahili, multilingualism, and modern technologies, opportunities for the youth in the 21st century, the East African Kiswahili Commission wishes this engagement to evolve into an annual initiative and a key platform where young people can contribute to policy discussions through their collective ideas, solutions, and innovations. Besides policy dialogues, the East African Kiswahili Commission Youth Engagement should also explore ways and means of promoting active youth participation in a range of topics, activities, and events executed by the Commission. Aware of the value of the youth in society, the Commission is desirous to listening as you voice your opinions, share ideas, and think about what should be done about using Kiswahili to achieve regional integration and sustainable development. Further, we are also keen on hearing and perhaps addressing some of the challenges you face as youth in a multilingual environment and the contributions you can make to promote the development and use of Kiswahili. The Commission believes that there are many ways in which people can play an active role in using Kiswahili in the achievement of regional integration and sustainable development in the East African community. Particularly, the youth can best communicate the EAC agenda by bringing on board innovative use of social media and communication tools. Through Kiswahili, the youth can engage in dialogue amongst and between themselves and with other members of society and contribute to policy formulation and regional, economic, and social and political issues. In addition to providing a platform for dialogue on youth engagement with Kiswahili, the I will serve as an additional unique space for substantive contributions of young people to debate and develop messages to be shared with other EAC organs and institutions. And additionally, the I will also create space for the Commission to directly engage with young people on Kiswahili, youth communication, and development, and how to work with and for young people, including plans for a rollout and implementation at national, regional, and national levels. And the Commission wishes to mobilize and involve young people in EAC partner states and elsewhere in preparation and celebration of the EAC, of the future EAC Annual World Kiswahili Language Day. Based on the outcomes of today's meeting, I would recommend that the I be holding an annual event alongside World Kiswahili Language Day celebrations. I see a situation where the I annual convention will be addressing Kakama and UNESCO themes in a branded format where people can attend physically and virtually. These are my ideas and thoughts, and I look forward to hearing from you on how best we can work together. Asanteni sana na karibuni sana. Kama nilivyosema pale awali ni kwamba jumuiya ya vijana haihusishi wale wanaotumia lugha moja.
tunatumia lugha kwa namna nyingi na tena tuko wengi. Kwa hivyo tunaweza kuweka mikakati gani inayoweza kutuwezesha kufikia malengo ya maendeleo endelevu, na hasa tunapoangalia teknolojia ya kisasa na katika karne ya 21 ni fursa gani ambazo zinajitokeza kwa vijana, na sisi tumejipangaje kama vijana kwa sasa hivi ili tuweze kupata au kufanikiwa na kufikia fursa hizo ambazo zinajitokeza. Na hayo machache, naomba mniruhusu nimkaribishe mratibu, sijui kama Kiswahili atakielewa, the coordinator for the East African Youth Network, to give a word I'll give him 2 minutes so that I call our speaker to give us our package for today. Asanteni sana. Asante sana wageni wetu kutoka TZ. Vijana mupo? Vijana mupo? Vijana online mupo? Nimefurahi sana kuona watu wote kutoka Kakama na waprofesa wetu wote hapa. Mimi si Mswahili lakini najua Kiswahili kidogo. Our executive director from the Kiswahili Commission, our professors, our colleagues from the East African community, the colleagues from Zanzibar, the youth, our East African youth who are online and who are here. Thank you so much for coming. My name is Jack Tusime. I'm the coordinator for the East African Youth Network. Our offices are in Arusha, Tanzania, the headquarters. At the same time, I'm the coordinator for the regional interagency task team on AIDS and HIV for children and adolescents in Eastern and Southern Africa. I'm very glad to be here. I don't want to take much of the time. I want to thank the Kiswahili Commission, led by Dr. Asimwe, for giving youth an opportunity through the East African Community Kiswahili Commission Youth Engagement Program. For us as young people, we welcome this, and we thank you so much with your team. We want to commit with the colleagues from the East Africa Youth Network and all the youth in the region that we are going to support this initiative, because we want to make Swahili cool. We want to make Swahili very easy for young people to engage, because when you look at the treaty, we are promoting now 3 pillars, which includes trade, arts and culture, tourism, and we believe that with Kiswahili, when we are promoting our language, it brings a lot of opportunities. For example, there are young people out there who are doing trade, and I'll give you an example of Uganda. Young people really feel that Kiswahili is a classroom language. Even when you're mobilizing here, they will tell you they will not understand. But when you cross to Kenya, you've heard about Sheng and what people are using in Tanzania who are singing Bong Flava. It attracts them. And the Kiswahili Commission has been at the forefront, even helping young people through the Jama Fest to ensure that the language is spoken widely. Because at the moment, if you look at all the 8 RECs in the African continent, Kiswahili was born in Tanzania, that's what they say. Then it grew up in Kenya, then it died in Uganda, which is not true. Because the people in SADC are speaking more Swahili than us. The people in North Africa are speaking more Swahili than us. And we are the generation now to take the Swahili forward. So I would respect the Kakama people, and I would want them to come on ground and make Swahili look cool. Like when you say, vijana mupo, nasemaji, like how those guys are doing in Kenya, it becomes so good. And also want to encourage young people to promote your own language. You've seen young people who are designing cartoons in Swahili from Tanzania. You've seen young people who are at the forefront of pushing Swahili through music, art, movies,
Guys who are on DSTV, you've seen how young people are making money through Maisha Magic, through different channels. So I think this initiative by Kakama is timely, and it's so good for us as a generation to ensure that at least we start it from school and we make it cool and ensure that it helps us as a community. It's not my day. I want to welcome all the young people out there and tell them that the East African community through the Gender Department is behind the East African Kiswahili Commission, and we're going to involve our programming into Kiswahili to ensure that at least we push our language. It's our language, and with our culture, you've seen how the world is evolving. We are the only ones in air. I know we have a challenge. I have to say this. The two countries that are lagging us behind, it's Uganda, and I think the coming of South Sudan. A comrade who was here from South Sudan, you saw what happened in Yara. They were saying that they also bring Arabic if you guys want to speak Swahili. But that shouldn't be the case. As young people, we must look far. We must unite ourselves. We must have an identity. And we are lucky that we are the youngest, I think, in the whole world, the youngest, among the youngest regional economic blocs. So let's push this, and we take it forward. My commitment is to support you, Doctor, and the team, to ensure that we mobilize all the young people and put them at the forefront of pushing this, using technology, using all the available tools to ensure that we have our identity, our culture, and we move forward. Asanteni sana, karibuni nyote kwa UG. Thank you so much. Asante sana ndugu Jack kwa maelezo hayo, na tunashukuru sana kwa vijana kujitolea kujiunga na Kamisheni ya Kiswahili katika kuendeleza katika kukuza na kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili. Sasa naomba tuendelee kwa tukimbizane na muda. Kwanza naomba nimtambulishe mwasilishaji wa mada yetu ya leo, ambaye ni profesa ambaye amebobea katika masuala ya vijana na watoto, hasa yale masuala yanayohusika na maendeleo ya vijana na watoto. Ni mwandishi mashuhuri wa makala za kitaaluma. Amefundisha Kiswahili kwa muda mrefu. Ni mwalimu, ni lazima niseme hilo, ni mwalimu wa Kiswahili, na pia alikuwa katibu mtendaji wa kwanza wa Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na mwasilishaji wetu ameshiriki katika shughuli nyingi za maendeleo, na pia ni mwanachama wa vyama tofauti vya kitaaluma, hasa chama kinachohusika na masuala ya utafiti wa kisayansi katika bara la Afrika, chama hiyo asasi inayojulikana kama Codesria kwa Kiingereza, pamoja na asasi nyingine ambazo sitaweza kuzungumzia hapa kama Austria na nyingine. Naomba tuungane kumkaribisha Profesa Simala Kenneth. Karibu sana Prof. Asante sana Daktari Asimwe, katibu mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki, Kakama, na wajumbe wote ambao mmefanikiwa kuhudhuria kikao hiki na wale ambao wanafuatilia mtandaoni. Mada ambayo nimeombwa nizungumzie inahusu suala la Kiswahili, wingi lugha na teknolojia za kisasa, fursa kwa vijana wa Afrika katika karne ya 21. Katika
utangulizi naomba nieleze kwamba mada ya wingi lugha inaweza kuonekana kuwa ya kushangaza, haswa pale ambapo unazungumzia swala la Kiswahili. Lakini ni muhimu tutambue kwamba ulimwengu unakuwa na kubadilika, na mabadiliko hayo ya kasi yanatokana na teknolojia za kisasa, kiasi cha kwamba kuna lugha ya kiteknolojia, na kuwepo kwa lugha hiyo ya kiteknolojia kunachangia kuongezeka kwa wingi lugha, mbali na lugha za kawaida ambazo tunazifahamu katika jamii zetu. Jambo la pili ni kwamba katika kiwango cha Jumuiya ya Afrika Mashariki hivi sasa kuna lugha 3 rasmi ambazo zinatarajiwa kutekeleza majukumu ya kufanikisha utangamano kikanda pamoja na maendeleo endelevu. Isitoshe, maendeleo ya Kiswahili katika bara la Afrika, kukubaliwa Kiswahili kuwa lugha rasmi katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, katika Umoja wa Afrika, pamoja na Kiswahili kutambuliwa na kupewa heshima na UNESCO, ni hali ambazo zinaibua wingi lugha. Kwa hivyo mbali na kuwepo wingi lugha katika viwango vya kitaifa, kuna wingi lugha katika kiwango cha kieneo, kuna wingi lugha katika kiwango cha Afrika, na kuna wingi lugha katika ulimwengu mzima. Maana yake ni kwamba pale Addis Ababa na kwingineko katika asasi za AU kuna matumizi ya lugha nyingine na Kiswahili. Kwenye mfumo wa Umoja wa Mataifa kuna lugha nyingine rasmi 6, na kwa hivyo Kiswahili kinaongezeka na kupewa hadhi yake. Kwa hivyo swala la kujiuliza hapa ni kwa namna gani ambavyo Kiswahili kinaweza kutangamana na lugha hizi za aina mbalimbali katika viwango tofauti tofauti. Ni muhimu kufanya hivyo kwa sababu lugha ni haki ya kibinadamu, na kwa hivyo ni swala ambalo kama haiwezi kulifumbia macho. Nakumbuka wakati nikihudumu kwenye Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki, tulipoomba kwamba Kiswahili kikubaliwe kuwa lugha rasmi katika nchi wanachama, miongoni mwa changamoto nilizokumbana nazo wakati ule ni watu walikuwa na hofu kwamba Kiswahili kitaangamiza lugha nyingine, lakini ilibidi tuwaeleze kwamba Kiswahili ni lugha rafiki na si tishio wala hatari kwa lugha nyingine yoyote. Kwa wale ambao wanafuatilia kile ambacho kinaendelea, kuna matamshi na maoni mbalimbali ambayo yanatolewa kuhusu tamko la AU kukikubali Kiswahili kuwa lugha rasmi. Kuna maoni mbalimbali ambayo yametolewa, mengi ni ya kupinga. Kuna baadhi ya watu ambao wanahofia kwamba kwa nini tukubali Kiswahili ili hali tuna lugha zetu, na tuna lugha zetu za mawasiliano mapana magharibi mwa Afrika na hata kusini mwa Afrika. Kwa nini Kiswahili? Lakini lazima tukumbuke kwamba Kiswahili kina nafasi maalum katika maendeleo ya Afrika, na ni kutokana na sababu hiyo Umoja wa Mataifa umetambua umuhimu huu.
lakini historia ya Kiswahili na wingi lugha katika bara la Afrika na hata nje ya bara hili ni ya muda mrefu, ambayo tutaizungumzia kesho kwenye kongamano tutakuwa nalo. Hata hivyo, kwa leo mimi naona kwamba Kakama imefanya uamuzi mzuri wa kuweza kufikiria namna ambavyo inaweza kushirikiana na vijana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kuweza kuona namna ambavyo Kakama inaweza kunufaika kutokana na vijana kama rasilimali, lakini pia Kakama iweze kubainisha fursa ambazo zinapatikana kwa kujifunza Kiswahili na kwa ajili ya vijana kuweza kujiendeleza. Kwa nini vijana? Vijana kama mlivyoambiwa ni sehemu muhimu katika jamii yoyote. Vijana ndio sura ya nchi, ya jamii. Vijana ndio ambao wanaakisi mustakabali wa jamii yoyote. Ni kutokana na utambuzi huu wa umuhimu wa vijana katika maendeleo ya jamii mbalimbali ndipo ambapo ukiangalia katika kila nchi kote ulimwenguni kuna sera maalum kuhusu vijana, National Youth Policy, kila nchi, kwa sababu ya kutambua umuhimu wa vijana. Katika kiwango cha ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna sera maalum kuhusu vijana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. AU ina tamko maalum kuhusu vijana na Umoja wa Mataifa una mkakati maalum kuhusu vijana. Hii yote inaonyesha namna ambavyo swala la vijana ni muhimu na haliwezi kuepukika katika maendeleo katika viwango mbalimbali. Vijana ndio idadi kubwa ya watu na imekuwa hivi kwa muda mrefu, haswa katika bara la Afrika. Tunaambiwa kwamba vijana ni watu ambao wanafikiri na kutenda, wana uwezo wa kubadilisha mambo. Na nafikiria ni kutokana na hali ambapo uamuzi wa Kakama kuweza kushirikiana na vijana ni jambo la kutia moyo, kwa sababu kuna tija katika ushirikiano huu kwa kamisheni na kwa vijana. Lakini muhimu zaidi ni kutambua kwamba jamii haijatwama. Jamii inakuwa na kubadilika. Mabadiliko ambayo yanatokea katika jamii yanaendeshwa na kuendelezwa na teknolojia ya kisasa. Kwa hivyo pana uhusiano baina ya namna ambavyo Kakama itashirikiana na vijana, na katika wasilisho langu nitapendekeza baadaye kwamba pana haja ya kufikiria namna ambavyo teknolojia ya kisasa inaweza kufanikisha hilo. Lakini pia lazima tukumbuke, licha ya kwamba vijana wana umuhimu huu ambao tumeutaja, katika jamii zote ulimwenguni vijana ndio ambao wanakumbwa na changamoto kubwa na nyingi kuliko sisi wazee. Lakini jambo la kutia moyo ni kwamba wanapokumbwa na changamoto, vijana huwa wanafikiri na kuibuka na mapendekezo ambayo aghalabu huwa ni suluhisho kwa changamoto hizo. Kwa hivyo ni muhimu kuweza kuona namna ambavyo vijana wanaweza kushirikiana, jinsi ambavyo wanaweza kunufaika kupitia ushirikiano wao na Kakama,
na kwa hivyo kuzungumzia swala la fursa. Je, nini manufaa ya vijana kujifunza Kiswahili? Ni swali ambalo watu wengi wameuliza. Wakati mwingine ukiambia mtu hivi, unafanya kazi chuoni? Ndio. Unafanya kazi gani? Mimi ni mwalimu. Unafundisha nini Kiswahili? Watu wanashangaa, wewe ni profesa wa Kiswahili? Lakini kama ilivyojitokeza katika kikao tulichokuwa nacho hapo asubuhi, ni kwamba fursa zipo nyingi kwa yule ambaye anafahamu Kiswahili, lakini utanufaika na fursa hizi iwapo tu utafahamu nafasi ya Kiswahili katika muktadha na mazingira ya wingi lugha. Kwa maana kwamba pana haja na umuhimu wa dharura kuweza kujifunza na kufahamu lugha zaidi ya moja. Katika ulimwengu wa sasa utakuwa na nafasi finyu iwapo unaelewa lugha moja pekee. Na kwa hivyo tunasema kwamba mbali na lugha nyingine ambayo unaifahamu, kaongeze na Kiswahili. Kwa nini uongeze Kiswahili? Pana tija katika kufanya hilo. Kila ambacho nataka kusema ni kwamba kabla sijazungumzia hizi fursa zilizopo, inaomba nizungumzie huu uhusiano ambao ameuzungumzia katibu mtendaji na ambao ameugusia mshirikishi wa vijana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jambo moja ambalo lazima tuelewe ni kwamba kamisheni pamoja na vijana wote wanajihusisha na maendeleo. Kwa hivyo ni mawakala wa maendeleo katika ukanda wetu. Kwa hivyo kamisheni inajihusisha na kuratibu na kuendeleza Kiswahili na matumizi yake katika kufanikisha utangamano pamoja na maendeleo endelevu. Vijana vivyo hivyo wanajishirikisha katika shughuli ya kuleta maendeleo. Kwa hivyo wote wanahusika na swala la maendeleo. Kwa hivyo ushirikiano ambao ninafikiria ni muhimu ni pamoja na kuweza kuelewana na kugundua fursa ambazo zipo kwa kujifunza Kiswahili, na kama kujifunza fursa ambazo zinaweza kujitokeza kwa kushirikiana na vijana na nafasi na uwezo walionao. Hilo linaweza kufanyika kwa kusikiliza kila upande unasema nini. Kama inahitaji kufahamu mahitaji ya vijana haswa kuhusu lugha katika muktadha wa wingi lugha, ama lugha ya Kiswahili katika muktadha wa wingi lugha, vijana nao ni muhimu waelewe kama inafanya nini mintarafu Kiswahili na maendeleo. Isitoshe, pana haja ya kushirikiana katika kufanya mipango na kuchukua maamuzi ambayo yatakuwa ni ya manufaa kwa vijana na kwa kama. Hili likifanyika, pana uwezekano mkubwa wa kuweza kufanikiwa. Vijana watafanikiwa katika azma zao, katika kazi, katika ujasiriamali, katika kujiendeleza kibinafsi na kuiendeleza jamii, kama nayo itanufaika katika kuwategemea vijana kufanikisha majukumu ilionayo. Kwa hivyo ushirikiano huu ni wajibu ambao unahitaji kufanya kazi kwa pamoja ili kufanikisha majukumu yanayowahusu nyinyi nyote. Ninachosema ni kwamba kwa mtazamo wangu, vijana wanahitaji kakama inawahitaji vijana. Hilo likifanyika,
wote watanufaika. Lakini nini ambacho Kakama haswa itakipata kwa kushirikiana na vijana? Kabla sijazungumzia kile ambacho vijana watakipata, nini ambacho Kakama inahitaji na nini ambacho Kakama inaweza kufanya ama wanaweza kufanya kwa pamoja. Kakama inawategemea vijana kwa sababu vijana ndiyo nguzo ya jamii yoyote. Wana maarifa, stadi na uwezo. Maarifa, stadi na uwezo ambao Kakama inahitaji. Vijana wana haki ya kusikizwa. Kwa hivyo vijana wana haki ya kujieleza kuhusu Kiswahili na namna ambavyo wanahitaji kitumike. Ni wajibu wa Kakama kuwatumikia vijana haswa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Vijana ni rasilimali. Kwa hivyo ni muhimu kwa Kakama kuweza kuwatumia vijana kama rasilimali ama kutumia rasilimali hii katika kiwango cha jumuiya na kuweza hata kuwavusha katika ngazi ya bara zima la Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Kwa kushirikiana na vijana, naamini kwamba Kakama inaweza ikaimarisha sera zake, miradi yake mbalimbali, programu mbalimbali na shughuli nyingine ambazo Kakama inafanya tayari au zile ambazo Kakama inapanga kuzifanya. Hilo likifanyika, vijana watakuwa wanatoa mchango wao katika kuifanikisha Kakama katika shughuli zake mbalimbali. Na naamini kwamba Kakama itapata mafanikio makubwa kwa sababu vijana wataisaidia kuweza kuonekana, kujulikana, kutambulika, kukubalika, na hata kuna uwezekano mkubwa Kakama itapata ufadhili mkubwa kwa kuwashirikisha vijana, kwa sababu sasa hivi wadau katika maendeleo, wafadhili wale, watu walio na hela, wanahitaji miradi ambayo inawashirikisha vijana. Kwa hivyo iwapo Kakama itashirikiana na vijana katika mambo mbalimbali ambayo tutazungumzia sasa hivi, iwe ni utafiti, iwe ni uandishi, iwe ni utangazaji, kwamba mkaandika mradi, pendekezo la kuomba ufadhili, pana uwezekano mkubwa kwa ushirikiano kuliko Kakama ikaandika peke yake au vijana wakaandika peke yao kupitia mtandao wao. Hivyo basi ninachosema ni kwamba ni muhimu kuweza kuwashirikisha vijana kwa sababu kuna nafasi kubwa ya kuweza kufanikiwa kwa kufanya kazi pamoja. Hata hivyo tuweze kufahamu kwamba hii fursa ya ushirikiano haiji bila jitihada. Pana haja ya Kakama kujitahidi. Pana haja na umuhimu wa vijana kufanya juhudi ili kufanikisha ushirikiano huu ambao mnaofikiria. Ni ndoto nzuri ambayo inaweza kufanikiwa iwapo tu patakuwepo na juhudi za maksudi kuhakikisha kwamba hili linafanyika. Kwa hivyo ni kwa namna gani ambavyo vijana wanaweza kunufaika? Nimesema namna ambavyo Kakama inaweza kunufaika kwa kushirikiana na vijana. Je, vijana nao watanufaika nini? Kwa namna gani kwa ushirikiano na Kakama? Kuna njia mbalimbali. Miongoni mwa hizo ni hizi zifuatazo. Kwanza ni kutia ari, Kakama kutia ari kwa vijana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waweze kutambua kwamba Kiswahili sasa hivi kina nafasi tofauti, nafasi kubwa katika maendeleo sio tu ya kitaifa wala ya kiukanda,
wala ya bara la Afrika, bali maendeleo ya binadamu. Na ndio maana Kiswahili sasa hivi kimepewa hadhi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, katika Umoja wa Afrika na katika Umoja wa Mataifa kupitia UNESCO. Nafikiri ni jambo zuri kwa Kakama kuweza kuwazindua vijana watambue kwamba Kiswahili ni lugha ambayo hadhi yake inabadilika. Kwa hivyo fursa tunazozizungumzia zinapatikana kote ulimwenguni, na ni muhimu vijana wafahamu hilo. Pili ni kwamba Kakama inaweza kuanzisha miradi ya kutoa mafunzo kwa vijana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mafunzo ya kutumia lugha kama rasilimali, lugha ya Kiswahili kama rasilimali. Na hili linaweza kufanyika kwa Kakama kuweza kuwaonyesha na kuwaelekeza vijana kufahamu namna ambavyo Kiswahili kinaweza kuwatumikia. Asubuhi Profesa Senkoro alitueleza raha ya maisha alionayo sasa hivi ni kutokana na Kiswahili. Ametuambia kwamba hajafanya kazi nyingine yote maishani mwake, na licha ya kwamba amestaafu anaishi kwa raha na starehe kwa sababu ya Kiswahili. Kwa hivyo kikao ambacho kilikuwepo asubuhi, ambapo tumeona wadau wa Kiswahili wakijieleza namna ambavyo wananufaika, ni jambo zuri na bila shaka ni jambo la kutia moyo kwa vijana. Kwa hivyo naomba Kakama iweze kufikiria uwezekano wa kuwa na maandalizi. Kwa Kiingereza unaweza mkaanzisha kitu ambacho mkaita Kakama Youth Institute. Kakama Youth Institute si kitu ambacho kitaonekana ni cha ajabu, ni uvumbuzi na tafkira mpya kuhusu Kakama na vijana, ambapo mnawaandaa vijana kujua namna ya kutumia lugha ya Kiswahili kama rasilimali. Baadhi ya watu wanazungumzia Kiswahili kuwa bidhaa. Jambo la tatu ni uwezeshaji. Kakama inaweza kuwapa vijana ufahamu wa kutambua umuhimu wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Kuna baadhi ya watu ambao wana mitazamo hasi kuhusu Kiswahili, na si siri kwa wale ambao tumesoma historia ya maendeleo ya Kiswahili maeneo mbalimbali ikiwemo pamoja na Uganda, kwamba kuna watu ambao mitazamo yao ilikuwa hasi kuhusu Kiswahili, lakini kuna mwamko mpya wa kuhusu swala zima la Kiswahili na maendeleo. Kwa hivyo Kakama inaweza kuwa na mikutano na vikao na warsha za kuweza kuwapa uwezo vijana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na kokote kule ambako swala hili linahitajika. Jambo la nne ni kwamba panaweza kuwepo fursa za vijana kuwa walimu. Mradi Kiswahili kinaenea, ina maana kwamba wale ambao wanataka kujifunza Kiswahili wanaongezeka. Kwa hivyo ni vipi ambavyo wewe kama kijana unaweza kuwa mwalimu, lakini huwezi kuwa mwalimu bila kuandaliwa. Na kumbukeni tunazungumzia swala la wingi lugha. Huwezi kufundisha lugha bila kuwa na lugha nyingine. Huo ni uongo. Lazima ufundishe lugha kutumia lugha nyingine, haswa unapokuwa unawafundisha wageni. Kwa hivyo tunachosema kwamba kuna fursa za kufundisha Kiswahili kwa wageni, lakini hata wenyeji wa nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hilo linawezekana, na kwa hivyo kuna fursa kwa vijana kujifunza Kiswahili na kuna fursa kwa vijana kuwa walimu wa Kiswahili. Vijana wanaweza kuandika marejeleo ya Kiswahili, maandishi mbalimbali ambayo yanahitajika katika ufundishaji, vitabu vya ziada na kiada ambavyo vinahitajika.
lakini pia unaweza kuwa mwalimu kwa maana ya sio mwalimu tu wa kawaida, lakini kama coach, kwa mfano wanavyosema language coach, Kiswahili language coach, kwamba unatoa mafunzo maalum kwa mabalozi, kwa wataalamu mbalimbali na mambo kama hayo. Jambo la 5 ni kwamba ninaamini kwa dhati kwamba inawezekana kwa Kamisheni ya Kiswahili kuweza kuonyesha fursa za ujasiriamali katika Kiswahili. Sasa hivi ulimwengu wote unazungumzia swala la uchumi bunifu, creative industry. Ni vipi ambavyo muziki wa aina mbalimbali, vibonzo na mambo kama hayo, ni kwa namna gani mnaweza mkapata fursa katika muziki wa Kiswahili, katika kuanzisha vibonzo, kuanzisha uchapishaji wa makala mbalimbali, kuanzisha shirika la uchapishaji na kadhalika na kadhalika. Jambo la 6 ni kwamba Kiswahili kinavyokuwa ndivyo ambavyo mahitaji ya utafiti yanaongezeka. Kwa hivyo unaweza kuwa mtafiti wa Kiswahili. Na hapo awali nilikuwa nikizungumza na ndugu Jingo, nafikiri ametoka nje kidogo, nikimuuliza kwa miaka 10 kamati ya Kiswahili ama kamati ya lugha katika nchi koloni ilikuwa hapa Makerere baina ya mwaka 52 hadi 62. Nini ambacho kilikuwa kinafanyika? Nimeuliza hilo swali, sijapata majibu, lakini majibu yapo, kwamba mkaenda kwenye maktaba na makavazi ya chuo hiki, National Library, not National Library, katika maktaba ya chuo pamoja na makavazi ya chuo, kuna misahafu na marejeleo mengi kuhusu shughuli ambazo zilifanywa. Hayo mambo yote yanahitaji yafanyiwe utafiti. Kwa hivyo kuna fursa za vijana kuweza kuwa watafiti. Lakini kwa sababu ya umuhimu wa Kiswahili pia kuna watu ambao watakuwa wanafanya utafiti kutoka sehemu mbalimbali. Maprofesa hawa ambao wanapata ufadhili mkubwa hawatahitaji kwenda nyanjani kutafuta data. Nyinyi mnaweza kushirikiana nao kutafuta data, kushirikiana nao katika kuichanganua data hiyo, katika kuiratibu na kuiwasilisha. Fursa ipo katika utafiti wa Kiswahili. Fursa zipo katika tafsiri na ukalimani katika viwango mbalimbali. Sasa hivi radio zipo. Ukianza na Umoja wa Mataifa, radio ya Umoja wa Mataifa ya Kiswahili, radio ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa ipo. Kuna radio za Kiswahili katika sehemu mbalimbali za ulimwengu, nje ya bara la Afrika na ndani ya bara la Afrika. Habari hizi zinahitaji kutafsiriwa kutoka lugha moja hadi nyingine, na miongoni mwa lugha hizo zinazohitajika ni Kiswahili. Panaweza kuwa na utafsiri samani wa maandishi mbalimbali ya kisheria, maandishi ya bunge, au kalimani katika sheria, mikutano, vyombo vya habari na kadhalika. Nambari 8, fursa iliyopo ni katika vyombo vya habari, radio, televisheni, magazeti. Unaweza hata kuanzisha radio mtandaoni, televisheni mtandaoni, magazeti mtandaoni ya Kiswahili. Unaweza kuwa mwanahabari, unaweza kuwa mhariri, unaweza kuwa mtangazaji, unaweza kuanzisha vipindi vya Kiswahili, unaweza kuwa reporter wa kutoa habari kutoka sehemu moja na kadhalika. Unaweza kuanzisha tovuti zako za Kiswahili. Almradi pana fursa nyingi katika vyombo vya habari. 9 ni kwamba kuna fursa katika sanaa. Tumeambiwa hapa namna ambavyo waandishi wa fasihi na maandishi mengine ya kubuni wanavyohitaji lugha ya Kiswahili. Inapendeza kwamba
Uganda pana mwamko mpya kuhusu swala la kutumia Kiswahili katika maandishi. Vile vile sanaa ya muziki, tarab, nyimbo mbalimbali, bongo flavor ipo, unaweza kuanzisha Kampala flavor, Kinshasa flavor na flavor nyingine ambazo mnahitaji. Filamu na maigizo, ushairi, vibonzo na kadhalika. Kuna fursa za aina kwa aina. Kwa hivyo tunachosema hapa ni kwamba fursa zipo kwa kamisheni kunufaika, kushirikiana na vijana, kwa vijana kushirikiana na kamisheni. Lakini lazima tukumbuke kwamba kuna uhalisia ambao hatuwezi kuukwepa. Na kila mara tunapozungumzia swala hili, baadhi ya watu wanaamini kwamba hatuna uzalendo wa Kiswahili. Lakini wingi lugha ni uhalisia wa maisha. Huwezi kuepukana na swala la wingi lugha katika jamii ambayo sasa hivi iko katika enzi ya utandawazi. Watu wanasafiri, watu wanatangamana, watu wanashirikiana, na kwa hivyo lugha mbalimbali zinatangamana. Na kama tulivyotangulia kusema kwamba Kiswahili chenyewe kinadhihirisha namna ambavyo kinatangamana na lugha nyingine katika viwango mbalimbali. Hivyo basi swala la wingi lugha haliwezi kufumbiwa macho na kamisheni na vijana. Kamisheni ina wajibu wake wa kuendeleza Kiswahili, lakini ikumbuke kwamba Kiswahili kinachoendelezwa ni katika muktadha na mazingira ya wingi lugha. Kwa hivyo lazima pawe na miradi na mipango na sera ambazo zinatambua ukweli huu wa kuwepo kwa wingi lugha. Wingi lugha ni haki. Tusipokubali kuwepo kwa wingi lugha, tutaonekana kama tunataka kutawala lugha nyingine. Lazima ulimwengu uelewe kwamba Kiswahili ni lugha rafiki, si tishio kwa lugha nyingine yoyote. Na licha ya kwamba mnajifunza Kiswahili, jifunzeni na lugha nyingine. Sio Kiswahili peke yake, sio Kiingereza tu, lakini sisi kama Waswahili tunasema jifunzeni Kiswahili kwanza, lakini ongezeni lugha nyingine ili kwamba muweze kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kukabiliana na ulimwengu huu wa kidijitali. Huo ndio ukweli. Wingi lugha unabadilika kadri ambavyo ulimwengu unabadilika, na teknolojia ndiyo ambayo itatusaidia. Ukawa mwandishi, ukawa mtangazaji, ukawa mbunifu wa sanaa ya aina yote, ukafahamu Kiswahili na lugha nyingine, ukaongezea teknolojia ya kisasa, nafasi yako ya kujiajiri, kuajiri na wengine na kuibadilisha jamii yako itakuwa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya karne ya 21 ni maisha ambayo yanategemea teknolojia. Kamisheni ya Kiswahili na shughuli zake wanahitaji teknolojia. Hilo ni jambo ambalo haliwezi kuepukika. Teknolojia ndiyo roho ya maisha ya kisasa ya karne hii na karne zinazokuja. Lazima na muhimu kamisheni ifikirie miradi ambayo inawahusisha vijana, miradi ambayo inawahusisha vijana katika matumizi ya teknolojia ya kisasa na namna ambavyo hali hizo zinaweza kukumbana na ukweli na uhalisia wa wingi lugha. Naomba nikamilishe wasilisho langu kwa kusema hoja zifuatazo, kwamba ni muhimu tuelewe Kiswahili ni lugha ambayo inakuwa na kubadilika. Kiswahili kinategemea teknolojia katika kuendelea kwake, na mustakabali wa Kiswahili hauwezi kutenganishwa na teknolojia. Kiswahili kinatumika katika mazingira ya wingi lugha.
kuenea kwa Kiswahili kuna ifanya lugha hii kukumbana, kutangamana, kutagusana na watumiaji wa lugha nyingine. Lazima hao watu waelewe wako salama na kwamba Kiswahili si tishio. Lakini pia nimesema kwamba vijana ni muhimu katika maendeleo ya kijamii. Iwapo vijana ni muhimu katika maendeleo ya kijamii, ina maana kwamba vijana ni muhimu katika maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kwa hivyo katika shughuli za Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki. Ushirikiano baina ya kamisheni na vijana ni hatua ambayo inaweza kuleta tija kwa wote wawili na kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo basi kamisheni inahitaji kufikiria upya, sio kuacha majukumu yake, bali kuona namna ambavyo inaweza kujifaragua na kuandaa mipango na miradi itakayowahusisha vijana, teknolojia pamoja na wingi lugha. Kwa hiyo pana haja ya kufanya uvumbuzi katika miradi yake. Ninaamini kwamba ushirikiano wa Kamisheni ya Kiswahili pamoja na mtandao wa vijana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki utasaidia kufanikisha juhudi zinazofanywa na wote wawili. Vijana pamoja na kamisheni watasaidiana katika mradi wa kuendeleza na kufanikisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nini mapendekezo yangu? Kwanza napendekeza kwamba Kakama iwashirikishe vijana katika shughuli zake mbalimbali. Shughuli zake ni kuratibu na kuendeleza matumizi ya Kiswahili. Ni kwa namna gani vijana wanaweza kuchangia? Mapendekezo yametolewa tangu asubuhi, mapendekezo yatatolewa hapo kesho. Pana haja ya kuweza kufanya utafiti wa mahitaji ya vijana, nini wanachokihitaji, ili kuweza kujua namna ya kuweza kuandaa mafunzo, warsha na miradi mbalimbali. Kama inaposhirikiana na vijana itazame mbele, kwa maana kwamba ielewe ulimwengu unavyoenda, ielewe vijana na mahitaji yao. Inarudia kwa kusisitiza kwamba vijana ni muhimu, sio tu kwa maendeleo ya jamii, lakini pia kwa maendeleo ya kamisheni. Pana haja kubwa ya Kamisheni ya Kiswahili kutambua makundi mbalimbali ya vijana na shughuli mbalimbali zinazofanywa, ili kuweza kuona ni vipi ambavyo wanaweza kushirikiana kwa kufanya mambo yao kwa pamoja. Vijana washirikishwe kama wadau, watu ambao wana mchango ambao utafanikisha shughuli za kamisheni. Kuwashirikisha vijana ni kuwawezesha pia kuwafanikisha ndoto walizonazo, na hili litafanyika kwa kamisheni kuwa na mtazamo mpya wa kuhusu ulimwengu wa sasa wa kiteknolojia, ulimwengu unaoendeshwa kidijitali pamoja na ulimwengu ambao unatawaliwa na wingi lugha. Naamini kwamba hili likifanyika patakuwepo nafasi ya kamisheni kuweza kufanikiwa, na vijana pia wataweza kufanikiwa katika azma na ndoto walizonazo. Kwa hayo ninaomba kwamba niwasilishe hizo hoja kwa ajili ya kuweza kufikiriwa na kujadiliwa. Asanteni sana kwa kunisikiza. Asante sana Profesa kwa wasilisho hilo. Na hapa ninaomba nimrudishie kwanza ndugu Baruku, lakini naomba pia tumpongeze tena Profesa kwa wasilisho hilo zuri, ili tuweze kuendelea na ratiba. Ndugu Baruku, unaweza kuendelea kuongoza kipindi kitakachofuata. Asante sana daktari.
Profesa Simala, asante kwa wasilisho lako zuri. Ndugu Waswahili, tumefika wakati wa maswali ili tupate majibu, maswali au michango kwa kutokana na wasilisho la Profesa Simala. Na kwa hiyo ikiwa una swali lolote, huo ndio wakati ambapo swali lako litaulizwa, baadaye utapewa jibu. Na nimeona mkono. Naomba Daktari Masereka atuongoze katika kipindi hiki cha maswali na majibu. Nilikuwa nimeona mkono wa Daktari Jingo na naomba uanze naye. Asante. Asante sana mratibu. Profesa Simala, shukran kwa wasilisho lako. Naweza nikasema umetuchokonoa sisi kama vijana pande zote, hujaacha sehemu hata moja ambayo hujaifikia. Mimi la kwangu sio swali, bali ni kutoa mfano mdogo tu katika kile ambacho profesa amekizungumzia. Ni pale ambapo sisi kama vijana tunapotaka kujitoa nje ya mazoea yetu au ya utendaji wetu. Mara nyingi napata wanafunzi wa Kiswahili anakuambia, "Dokta, ningependa nifanye utafiti kwenye kipengele." Na nikimuuliza kwa nini unataka ufanye utafiti kwenye kipengele, anakuambia ni kwa sababu wakati nasoma shahada ya kwanza nilikiangalia hiki. Sasa mara nyingi wewe unamwambia, sasa chukua mkono wa kushoto au chukua mkono wa kulia au hapa hacha. Ina maana endapo tutaendelea kufanya mambo kama tunavyoyafanya, tutaishia kuwa pale pale, kwa sababu hiki ulikifanya jana, umekifanya leo, utakifanya kesho. Lakini sasa tuanze kuwaza kutoka pembezoni, nje kidogo ya kile ulichokiangalia jana. Mfano kamili ni mimi mwenyewe. Shahada yangu ya kwanza ilikuwa ni ya walimu tu, mwalimu wa darasani sekondari, kufundisha Kiswahili. Nikasema Kiswahili nchini Uganda hakina mvuto enzi zetu, hakuwa na mvuto. Nikasema nifanyeje? Acha niangalie Kiswahili katika kipengele tofauti. Nikaenda nikasoma isimu ya Kiswahili. Nilipofika Dar es Salaam chuo kikuu, samani Profesa Senkolo, kwenye kozi ya sera na upangaji lugha hatukufundishwa. Nikasema wakati Uganda hili ndo lengo letu, hili tunataka tupange sera ya Kiswahili, lakini hapa hatujafundishwa. Nikajifundisha mwenyewe kwenye mtandao na nikafanya utafiti na nikaandika tasnifu kwenye masuala ya sera na upangaji lugha wa Kiswahili. Nilivyorudi huku sera kwa umeiweka, lakini mitaala ikawa inatusumbua. Nikasema sasa nimeshapata pengo la utafiti wa PhD hapa. Nikaingia kwenye mitaala. Kufika kule msimamizi wangu hajui Kiswahili. Nifanyeje? Na ndio niliyepewa. Nikamwambia nitakufundisha Kiswahili. Mimi unifundisha mambo ya mitaala. Nimetoka Afrika Kusini baada ya miaka 4, msimamizi wangu ambaye alikuwa anazungumza Kiisikosa na Kiafrikaans peke yake anazungumza Kiswahili ili aweze kunielekeza masuala ya mitaala na uendelezaji wake na utungaji syllabus. Nini ninachojaribu kuambia vijana wenzangu ni kwamba tujaribu kujitoa kwenye hali yetu ya kila siku tulioizoea. Hapo tutajikuta leo mimi ni mwalimu wa darasani, nipo chuoni, lakini ukinileta kwenye upande wa mitaala nipo. Ukinileta kwenye masuala ya isimu nipo. Ukinileta kwenye masuala ya teknolojia ambayo najifundisha mwenyewe nipo. Ukinileta kwenye lugha ya Kichina ambayo najifundisha mwenyewe nipo. Ningependa nione miaka 5 ijayo kuna vijana mifano yangu ambao wanaweza wakaingia na kupenya sehemu yoyote ile kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Shukrani. Asante Mwalimu Jingo. Kutokana na Jingo ni kana kwamba tusijikite kwenye kitu kimoja ikiwa tutafaidikia Kiswahili. Kama anavyoeleza kwamba unaweza uko umebobea kwenye uwanja fulani lakini pia ujitahidi. Amezungumzia swala la kujifundisha, pia tutumie mtandao. Profesa mwasilishaji amelizungumzia
Kwa hivyo vijana, ni jukumu lenu, sio kwamba mpaka kila kitu ufundishe, hiyo mitandao tuitumie. Na tunakaribisha pia maoni kutoka kwa wenzetu ambao wamejiunga nasi kwenye mtandao, wakiwa wapo, wale ambao wako kwenye mtambo waruhusu, lakini pia tunaendelea kuwasilisha kubali wale ambao wanatoa mawasilisho yao, ili tuanze kipindi cha kutoa suluhisho, yani tumekubaliana nini, makubaliano ya mwisho kutokana na mjadala wa kwanza na mjadala huu. Kwa hivyo tunakaribisha maoni kama kutoka kwa watu watatu, alafu tuingie kwenye kipindi kingine cha mwisho. Asante. Mimi naitwa Edwin Nyachwara kutoka runinga ya UBC. Nashukuru sana kwa maoni yako Profesa, na hoja kadhaa ambazo tumekumbuka kwamba zinaweza kutusaidia kama vijana na nafasi tele katika tasnia ya Kiswahili. Kumbe Kiswahili sio darasani tu. Natoa pendekezo kwa kamisheni, iwapo inawezekana, haswa katika nchi ambazo ndio zinaanza kuendeleza lugha ya Kiswahili, kwa mfano Uganda, kuwe na mashindano ambayo yatasaidia watu wenye hamu ya kutaka kujua Kiswahili. Yanaweza kufanyika mara moja kwa mwaka, lakini wakipewa tuzo fulani. Yanaweza kufanyika kuanzia sehemu za chini, kwa mfano tukitumia shule katika ngazi ya vijijini au wilaya, waendelee kupandishwa washindi hadi tupate washindi wa kitaifa, na ambao wanaweza kushindana katika nafasi zingine, ili kamisheni iweze kuwatuza zawadi. Hii itakuwa mojawapo ya njia za kuwatia motisha katika kuendeleza lugha ya Kiswahili. Na pili, ni swali lakini pia kama njia ya kupendekeza kwamba kuna mashirika kadhaa haswa humu nchini ambao wameonyesha bidii sana katika kuendeleza lugha ya Kiswahili, lakini hawapati nafasi ya kugawia wengine, kwa mfano katika matumizi ya vyombo vya habari. Siku za nyuma wanafunzi wa shule mbalimbali walikuwa na nafasi ya kuenda kwenye vituo mbalimbali vya habari bila malipo, lakini siku hizi vituo vingi, hata wanafunzi wa shule wakitaka kwenda kuona mambo yanavyofanyika pale wanalipishwa. Je, kuna njia kama kamisheni inaweza kusaidia mashirika ambayo yameonyesha juhudi zaidi katika kuendeleza lugha hii kupitia kwa programu zao mbalimbali, uigizaji, mashindano ya mashairi, haswa kuwafadhili katika vituo mbalimbali vya habari? Nashukuru. Asante ndugu Nyachwara. Kwanza nitasitisha hapa kidogo, tuwaruhusu wale wengine ambao wako mtandaoni. Namuona hapa Daktari Musa Hans, mruhusu atoe mchango wake, yuko mtandaoni. Ameinua mkono. Tukiwa tunamsubiri Dr. Musa Hans, ametoa wazo kwamba wale ambao wanajitolea, Kakama ifikirie kuwapa tuzo. Pili, tutafute namna au Kakama namna ya kuzungumza na vyombo vya habari au na mashirika ambayo yanaweza yakawapa uwanja wale ambao wamejitolea katika uendelezaji wa Kiswahili. Tukiwa Bwana Mtambo, umefanikiwa kumruhusu Musa Hans? Kuna mwingine Lubulwa Ahmed. Namuona Lubulwa Ahmed, anaweza akauliza akatoa mchango wake. Ikiwa Lubulwa hatoweza, tumkaribishe Taebwa Solomon. Takuwa mitambo inasumbua. Naomba umpe Daktari Rubuka kipaza sauti. Asante sana kwa kunipa fursa.
namshukuru Prof kwa wasilisho lake. Mara moja na mnukuu, wingi lugha ni uhalisia wa maisha. Simala 2023. Asante sana. Sasa hii ni hali ambayo inatugusa mara moja hapa Uganda. Mara nyingi wenzangu mtakubaliana na mimi, hapa nchini Uganda unajifunza Kiingereza na lugha yako ya kienyeji tosha. Zaidi ya hapo unaona hakuna umuhimu wa kujifunza zaidi ya lugha hizo mbili. Mara nyingi huwa na wachokonoa, naenda dukani, mtu namsalimia, habari za asubuhi, mpaka mtu anakuonyesha kwamba sijui ama hajui ama hataki. Ebyo sibimanye ebyo. Huwa hiyo mmoja wapo ya lugha za kienyeji. Yaani mtazamo ule kuonyesha kwamba hako tayari hata na kusikiliza yale ambayo unafanyaje, unayazungumzia. Hata na salamu, habari, hujui kwamba ni nzuri. Kwa hivyo ni kazi kubwa ambayo tunayo kuona kwamba hasa vijana wanafundishwa Kiswahili hapa Uganda. Wito wangu kwa Kakama, tuwe na mipango ya kuwashirikisha hasa vijana kwa njia ya kuhamasisha, kwa sababu mwisho wa siku ni wao watanufaika zaidi na kujifunza lugha zaidi ya moja, yani Kiswahili. Pili, vijana hawa wanaweza wakawekewa mikakati ya kupelekwa, kwa mfano waimbaji wapelekwe pale anaitwaje Diamond Usafi Records, wanakaa pale kwa muda, wanarekodi nyimbo zao, wanabuni nyimbo, katika hicho kipindi wanaweza kuwa wananufaika katika kujifunza lugha ya Kiswahili na kupata hamu na haja ya kuendelea kujifunza lugha ya Kiswahili. Pamoja na hayo, kuna mambo mengine ya sanaa kama alivyokuwa anazungumzia Prof. Pia nao huo mpango uwepo wa kubadilishana, vijana waende wakae Dar es Salaam Tanzania kwa mwezi wakiigiza, na njia kama hizo zitatusaidia. Mwisho, nilikuja kwa kuchelewa, sijui swala hili lilikuwa limezungumziwa. Amezungumzia wingi lugha. Halafu tunaingia bunge la Afrika Mashariki, mwenzetu mbunge anataka kuwasilisha hoja yake kwa Kiswahili. Limeshazungumziwa daktari. Nasisitiza kwa kumalizia, mtu anamkataza kwamba asitoe hoja zake kwa Kiswahili. Wingi lugha tunaozungumzia huko wapi? Hilo limeshaguswa daktari. Asante sana, ninashukuru Prof kwa mawazo yako mazuri. Asante sana. Nimpate hivi kina dada wako wapi? Naomba, mtandao umefanikiwa? Bado? Asanteni sana wageni, walimu wenzangu na vijana ambao mmejiunga nasi. Jina kamili ni Izabayo Jairus Emmanuel. Natoka huko wilayani Masaka. Kiswahili kina shida kubwa katika njia ya kukiendeleza. Kwanza, hatuna makazi ambapo kila Mswahili anaweza akasema mimi ninasimama hapa ili niweze kutoa wazo langu. La pili, Kiswahili ni baba lakini hatuna mizizi. Ni kweli kwamba Kiswahili chaweza kuwa kinajulikana nchini Uganda kama tulivyo hapa sisi Waswahili, lakini hapo wilayani hatuna mtu anayetusimamia ili aweze kukiendeleza huko katika wilaya tofauti tofauti, na kwa hivyo hakitaendelea hata haki ya Mungu. Sasa vijana tufanye nini? Vijana ni lazima tuwashirikishe katika jambo hilo la kukiendeleza Kiswahili, lakini tukianzia hapo vijijini katika madarasa ya hapo chini. Ina maana kiwe somo katika shule za msingi. Yes, itakuwa bora, lakini Kiswahili kuwa somo katika shule za msingi ni lazima tuwe na watu ambao wanatusimamia hapo wilayani.
Asante, na naomba umpe hapa. Kuna Anet ameinua mkono, tumempata dada naye atoe maoni yake. Naomba umpe kipaza sauti. Jamani, ukipewa dakika moja tu, dakika moja. Asante sana wageni na Waswahili. Hamjambo? Hatujambo. Jina langu ni Anet Mbavas, na mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Asante sana Prof na wengine ambao mmewasilisha hoja zenu. Lakini mimi hoja yangu ni kwamba sisi kama vijana tupewe nafasi kwenye vyombo vya habari, hasa redio, televisheni, waanze vipindi vya tujifunze Kiswahili, ili na wale vijana ambao wako huko kijijini wajua ya kwamba leo tutazungumzia kuhusu watu wa nyumbani. Kwa mfano, father kwa Kiswahili anaitwa baba, hivyo tu. Nadhani na wale ambao wako huko mbali watapata fursa ya kujifunza Kiswahili. Asante sana. Aya, Kakama kwa kuongezea, tukiwa tunamsubiri mtu mwingine. Mpe kipaza sauti. Nani? Namruhusu yule mwanahabari kutoka Metro, alafu ndugu Abraham. Naam, mwanahabari. Kuna Catherine hapa pia. Catherine. Naam. Na yule hapa. Kakama. Dakika moja ili kila mtu apate fursa. Kaka, wale ambao wako mtandaoni, ukiona mambo yamekaa sawa, naomba uniambie, alafu mwanahabari nani? Tuwaruhusu. Asante. Huyo. Kupitia Kakama. Naitwa ndugu Mnyagwa. Kupitia Kakama na miaka, kwa nini pia tusitumie vyombo vya habari isipokuwa UBC kama dada amesema, NBS, NTV kwa kutangaza katika Kiswahili? Kwa nini iwe UBC peke yake? Inji wanachama wanachangia hela kwa kuendeleza masuala ya Kiswahili Afrika Mashariki. Kwa nini pia msitoe hela kwa kuendeleza Kiswahili kwa kupitia vyombo hivi isipokuwa UBC? Kwa nini UBC peke yake? Asante. Unauliza au unapendekeza? Kwa hivyo naomba tuingie kwenye kipindi cha mapendekezo. Ukitoa upendekeze ni kwamba tunapendekeza kwamba Kakama shirikiane na vyombo vya habari, sio UBC peke yake, sio vyombo tu vya kiserikali. Yaani tukisema UBC tutakuwa tumejikita Uganda, kwa sababu uamuzi tunaotoa au mapendekezo tunayotoa hapa ni kwa nchi zote mwanachama. Kwa hivyo sio kwamba isiwe TBC, isiwe KBC, isiwe UBC tu, lakini pia na vyombo vya kibinafsi na vile vingine ambavyo hata vimesambaa sana. Mwanahabari, ndugu Mnyagwa, karibu. Asante sana wasikilizaji wote. Kwa jina tena naitwa Daudi Mnyagwa. Pia nina swali moja tu. Swali langu la kwanza ni vile swali ambalo ninalo ni kwa nini hapo kwa nchi ya Uganda hatuna gazeti lolote la lugha ya Kiswahili? Kwa sababu tuliwaambiwa kwamba tulikuwa hapa darasani tukasoma, tukawaambiwa sana kile ambacho unasoma ni kile ambacho unazungumzia na kile ambacho unasikiliza. Kwa hivyo ukiwa hapa tunataka hata kuendeleza, ikiwa hatuna gazeti lolote la Kiswahili, ninaona kwamba kwangu tunapoteza muda wetu. Asante sana. Ndugu Mnyagwa, hoja yako imeeleweka. Naomba tutoe mapendekezo. Kwa hivyo hili tulichukue kama pendekezo kwamba Kakama isaidiane na wadau wa Kiswahili uwepo magazeti ya Kiswahili. Kwanza yatasaidia vijana kupata kazi, si ndio? Kwa sababu ikiwa tutatakiwa kuandika habari kwa Kiswahili, ndio nyinyi vijana, ndio sisi. Kwa hivyo pawepo magazeti ya Kiswahili katika kila nchi mwanachama. Catherine, mpe Catherine, halafu kipaza sauti ukileta hivi. Mwalimu Catherine ni mmojawapo ya walimu. Mheshimiwa Katibu Mtendaji, huyo ni mmojawapo ya wanawake na waita ngangari
amejitolea kwenda kuanzisha Kiswahili kaskazini mwa Uganda, Arua, kutoka Rukunjiri. Kwa hivyo anastahili pongezi. Catherine, tunaomba pendekezo. Tumeingia kwenye kipindi cha mapendekezo jamani. Asanteni sana wadau wa Kiswahili. Naitwa Mwalimu Kamsime Catherine kutoka Mvara SS Arua. Nilipoanza kufikiria kwenda kufundisha Arua, nilipofika huko tukiwa tunatumia vitabu vilivyoandikwa katika Kiswahili peke yake, wanafunzi wangu wameanza kuogopa lugha. Sasa napendekeza kamusi sizo nyingi katika shule. Nakumbuka tulipokuwa tunajifunza Kiingereza tulikuwa tunapata kama kamusi 1-2 katika shule. Na kwa hivyo naomba waandishi wakiwa wanaandika watuandikie vitabu ambavyo vinatumia Kiingereza na Kiswahili kwa wale wanaoanza kusoma Kiswahili. Kwa hivyo Mwalimu Catherine anatoa wazo kwamba pawepo swala la tafsiri. Tulifikirie kwa sababu tumeambiwa hata tunajua Kiswahili ni lugha rafiki, sio lugha tisho. Naongea ukweli, huku wanaanza kuogopa. Kwa hivyo ina maana kwamba tukiwa tunakuza swala la wingi lugha, sio kwamba hatutaepukana na matumizi ya tafsiri, lakini ningependa nitoe onyo kwamba tafsiri ndio itatusaidia, tunaendeleza lugha nyingine, lakini kufundisha lugha vizuri ni muhimu sana kutumia hiyo lugha, na kwa walimu ni muhimu kutumia vifaa. Kwa mfano nikisema kalamu, mwanafunzi akiona kalamu anaweza kutosahau kwa kutumia vifaa. Ni kweli tutazitumia hizo lugha, kuna pale ambapo huwezi kuepukana na matumizi ya tafsiri, lakini huo pia ni umuhimu wa wingi lugha na fursa kwa vijana. Naamini kwamba Catherine umeanza kujifunza lugbar. Hivi kwa wale ambao wanazungumza lugbar, ukiwa unawafundisha Kiswahili pia unaweza kuwasaidia. Usiende huko kwa jikita kwa Kiswahili tu na Kiingereza na Kinyankole, lakini pia ujifunze lugbar. Nadhani hoja yake imeeleweka na pendekezo lake. Haya, ndugu Abraham, Watira Philip, alafu Abraham, Daktari Masereka, tukiwa tunamsubiri. Subiri, samahani, tumusikilize Philip dakika moja alafu tupate mtandaoni. Tayari? Naomba kwanza tusitishe mtandaoni. Sawa, unaweza kumruhusu. Mtandao. Watume jumbe. Wale walio mtandaoni naomba memruhusu Ahmed zungumza kwa paza sauti ili tukisikie. Kama anamsikia huyo ni Dr. Hans Musa. Lilian. Takuwa walio mtandaoni wameshindwa, na mtandao ukikaa sawa tutawaruhusu. Philip, dakika moja kwa muhtasari pendekezo. Sawa. Kwanza nitawashukuru wahadhiri wangu ambao walinifundisha Kiswahili chuo kikuu cha Chambogo. Daktari Lubuka na kusalute na Daktari Masereka pamoja na wengine. Jina langu ni Watira Philip.
Niko na mwalimu Catherine kule kaskazini magharibi. Sasa tuko wawili. Hongera. Mimi kuna hii hoja ya kwamba kila vyuo vya kimataifa vinapotangaza kazi huwa vinahitaji walimu ambao wana uzamili na shahada ya uzamifu, lakini utapata ya kwamba vijana ambao wamejisadidi wakasoma kwa mfano shahada ya uzamili huku Uganda hawawezi wakapigania ile nafasi, kwa sababu vile vyuo vinaweka kizingisio kwamba ni lazima awe mwalimu kutoka Kenya ama Tanzania. So hapo napendekeza kwamba Kakama mtusaidie, wakati mwingine vile vya kimataifa vinapotangaza waseme kutoka Afrika Mashariki, ndio na sisi wana Uganda tutaanza kupigania zile nafasi za kazi. Jambo la pili, wale wanafunzi ambao wamejisadidi wakafanya masters hapa ni wengi sana na wangependa kuendelea na PhD. Kama Kakama tusaidieni, namna Professor Simala alivyosema kwamba Uganda is among the countries of special needs. Kwa nini msitufadhili sisi vijana ambao wamejaribu kufanya masters uende PhD kule Dar es Salaam hata Ulaya? Alafu wote ambao walioko hapa nafikiri wote ni walimu wa Kiswahili. Kwa hivyo zile nafasi zenye mlisema ambazo ziko kwa Kiswahili hapa Uganda ni kufundisha tu, kwa sababu wote ni walimu. Lakini malipo yao, siku moja nilikaa chini nikajaribu kulinganisha na namna walimu wa Kiswahili wanavyolipa kule Kenya na Tanzania, nikaona kweli hapa Uganda tunafanya kazi bure. Kwa hivyo kama Kakama, naomba mtusaidie, mshughulikie hili swala. Kama kuna uwezekano wa kusaidia a special needs country like Uganda, mtutengee kitu fulani ili tuendelee kuwa na moyo wa kufundisha Kiswahili. Asanteni sana. Ndugu Philip amezungumzia swala la ajira, kwamba vyuo pawepo swala ambalo linaitwa job mobility. Ni amelizungumzia na swala la kuanzisha mfuko wa ufadhili. Nakumbuka Kakama walikuwa na ufadhili kama huo. Nadhani sijui bado wanao, lakini kuna wale ambao wamefadhiliwa kufanya utafiti. Nadhani hilo ni swala ambalo Kakama ni jukumu ambalo ni pendekezo ambalo limetolewa kwamba ikiwa ufadhili upo upanuliwe, kwa sababu wakati huo ulikuwa ni ufadhili kufadhili wale ambao wanafanya utafiti kwa kiwango cha uzamili. Lakini pia nadhani vijana, sio kwamba kila kijana atasoma uzamili. Tukiwa tunazungumzia ufadhili, nadhani hata wale ambao wanaojifunza kwa kiwango cha shahada pia nao tuwahusishe. Tusijifikirie kwa sababu sisi tumemaliza shahada alafu tukawasahau wale wadogo wetu ambao ndio wana uhitaji zaidi kuliko hata sisi. Kwa hivyo nadhani pendekezo hili ni kwamba mfuko wa ufadhili kwa wale wanaojiendeleza kwa kujifunza Kiswahili baada ya kiwango cha sekondari, na hasa wafikirie nchi ambazo zina mahitaji maalum kama alivyotaja profesa. Amezungumzia swala la, nadhani hilo swala la mishahara, nadhani hilo liko juu ya uwezo wa Kakama. Nadhani hilo linahusiana na uchumi wa serikali. Naomba tumruhusu Kubakurungi. Alafu Halima kabla Kubakurungi. Naam. Ningependa pia kuongezea kwa swala la ndugu yangu ya kwamba Kakama sijue daktari, lakini wengine wako. Kwa nini kwa yale masharti? Pendekezo lake nadhani lifikiriwe ya kwamba watakapohitaji mtu ambaye anaomba kufundisha Kiswahili au anatoka Tanzania au Kenya, wanadhani kwamba labda Waswahili wanatoka Tanzania na Kenya na Uganda wapo. Kakama pia mungeomba vio hivyo pia, yani kupanua ya kwamba yeyote ambaye amesoma Kiswahili
ana karatasi na labda amehojiwa na amepita, apewa nafasi. Si Tanzania, si Kenya peke yake. So umeona hapa kuna madaktari, kuna wale ambao wamesoma masters na kadhalika, ni Waswahili. Jambo jingine ningependa pia napendekeza kwa Kakama, kwa labda kwa kuomba serikali yetu, huenda watasikia ombi lenu ya kwamba watakapotangaza tena nafasi za walimu, wafikirie walimu wetu ambao wana shahada. Kwa sababu hapa Uganda sasa miaka karibu 10 wanatangaza tu nafasi za walimu wa Kiswahili, wanaomba wale ambao wana stashahada, yani diploma. Walimu wamesoma shahada lakini hawana kazi za serikali. Hawana miaka mingi sasa. So labda Kakama ikiomba wizara ya elimu na michezo ya kwamba tumepata lalamiko ya kwamba hamwapi kazi wale walimu ambao wamesoma Kiswahili kwa kiwango cha shahada, huenda watasikia ombi lao. Lakini sisi watu wametamauka. Asante. Kuongezea hoja yako ni kwamba walimu wa shahada wa kazi zinapotangazwa pia nao wapewe kazi. Ndiyo. Lakini pia tumesahau walimu wa astashahada certificate, wale ambao wamekuwa wakifundishwa tangu mwaka 1112, diploma certificate holders PTC, walimu wa shule za msingi wapo wengi. Hakuna tangazo lolote ambalo limewahi kutolewa ambalo linafikiria kuajiri hao walimu. Kwa hivyo hayo ni masuala ambayo yatawasilishwa kesho, kwamba ni mambo ambayo yametolewa kwenye mkutano huu. Ndugu Abraham, Halima na dada mwingine ambaye amekaa karibu na Halima. Asante sana daktari, na namshukuru Profesa Simara kwa wasilisho zuri. Jina langu ni Abraham Kubakurunji Changungu. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili katika chuo kikuu cha Bishop Stewart huko Mbarara, na pia mwalimu wa shule ya upili inaitwa Antare School. Na yangu ni mawili. Ya kwanza tunazungumzia vijana. Vijana wako wapi? Shuleni. Tuwahusishe kama Kakama, tuwe na mawasiliano, direct contact na wanafunzi hawa shuleni kwa kupitia vyama. Nakumbuka shule ya Mwalimu Kisitu, EAC Club. Vyama, wanafunzi hupenda sana vyama. Tunaweza kuwa na direct contact na wanafunzi hawa kwa kupitia vyama. Na la pili, vijana hawa wanapenda mashindano. Vyama vyao hivyo vya EAC clubs na nini, mashindano, midahalo. Kama ni muziki, badala ya kupelekwa inaitwa usafi something, wasafi muziki, kuna MDD, wao wanakuwa na mashindano ya muziki. Mashindano haya hata tunaweza kufikiria kandanda. Unajua vijana wanapenda sana kandanda. Badala ya kufikiria Magwaya na nani, sasa tunakuwa tunazungumzia Waswahili kwa vijana. Jambo la pili ni walimu wao. Shuleni kuna walimu wafikiriwe. Pia tuwe na mawasiliano bila kizuizi chochote, direct contact na walimu wao. Hapa Uganda tuna vyama vya walimu. Kuna Chaktau, kuna Uwaki, kuna Uwaki Magharibi, kuna Uwaki Bunyoro, kuna Uwaki wapi. Tuwe Kakama ichukue jukumu la kuwa na mawasiliano na warsha za walimu wa Kiswahili. Ndio wanaathiri vijana hawa, ndio wanakuwa nao kila siku, ndio wanawafundisha, ndio wanawaelekeza. Mimi kwangu nafikiri walimu ni wa muhimu sana, tukiwa na direct contact. Mimi niko huko, ninafanya kazi zangu, sina mawasiliano yoyote na Kakama. Sasa nitaiendeleza namna gani? Nitawahamasisha namna gani nisipowasiliana na nyie? Namkumbuka, naomba nichukue fursa hii nimshukuru Profesa Simara
siku walipotuandalia mchakato wa walimu kwenda vyuo vya nje huko. Nikaenda Moi. Nilipofika huko ndipo nilianza kusoma PhD. Sasa mnaona mawasiliano hayo yanasaidia. Naomba tumpigie makofi. So kuwe mabadilishano. Naomba umpe huyo jirani yako, halafu tumpe Halima. La mwisho limezungumziwa daktari la vyombo vya habari. Tunazungumzia vipindi, tunazungumzia UBC ya ndugu yangu Nyachwara. Mnaonaje tukiwa na Kakama TV? Tukiwa na Kakama Radio? Tukiwa na Mwangaza wa Kakama kama gazeti? Hivi ni vyombo vya habari ambavyo vinaweza kuitwa hata jina Kakama. Tunajua kwamba Waswahili wote, sasa mbona tunasikiliza BBC? BBC asubuhi idhaa ya Kiswahili nini ya jioni saa 10. Hivyo ndivyo tulivyojifunza Kiswahili, profesa. Sasa tukiwa na Kakama. Naomba ukamilishe. Asante sana, nimemaliza. Na umpe huyo kabla hujanani. Na kumbuka Kakama walikuwa na jarida. Labda ni ombi kwamba makala ziitwe. Mwenyewe niliandika makala na imechapishwa na Kakama. Kwa hivyo ombi ni kwamba hilo jarida liendelee, makala ziendelee kuitwa, ili vijana watumie hizo fursa za kuchapisha makala zao. Alafu kwamba Kakama ihakikishe kwamba inaandaa makongamano na walimu wa Kiswahili, sio katika sherehe kama hizi tu, lakini pia wakati mwingine pawepo vikao maalum na Waswahili, lakini pia na kufikia vyama mbalimbali, hasa hao watoto au vijana wale ambao wako katika shule za sekondari. Hoja zako zimeeleweka. Kawaida sekunde 3. Asante sana daktari. Jina langu ni Simon T. Kawaida, ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Nilichelewa kidogo, lakini nimependa hilo jambo la profesa kwamba Uganda ni miongoni ya special needs countries. Kwa sababu nataka kuarifu daktari na profesa wengine ambao wako hapo mbeleni. Uganda kuna walimu wengi wa Kiswahili ambao wanaweza kusaidia vijana kuendeleza lugha ya Kiswahili na lugha zingine. Lakini sababu ni moja, watu wengi wametamauka. Unamkuta mwalimu ambaye anaweza kuwa anaendeleza lugha ya Kiswahili lakini ako huko hana kazi. Jambo langu au pendekezo, ninapendekeza ya kwamba kama vile mliotuambia, kukiwa na fursa, si vile wa Uganda mtufikirie. Kwa mfano mimi nimeuza ngombe wangu, nimejiendeleza kimasomo mpaka masters, lakini sina kazi hiyo ya serikali, lakini nafanya kazi zangu kwa kuwa niko na najua siku moja tutafika kule ambako tunakwenda. Niko na vijana wenzangu tumeanzisha msemo tukasema ya kwamba Kiswahili leo, Kiswahili kesho, nyuma haturudi. Uganda nyuma haturudi. Tumeanza kutangaza huko kokote ili wapate kujua ya kwamba Uganda ingawa kuna historia hiyo mbaya kuhusu lugha ya Kiswahili, lakini sisi kama wana Uganda nyuma haturudi. Nashukuru sana. Tujitangaze kwa mazuri. Naomba umpe kipaza sauti Halima Kavasinga. Alafu dada yule ambaye amekufuata huyo Muhindo Hassan. Pendekezo. Shukrani sana daktari, wajumbe, walimu waheshimiwa, nimewasalimu. Mimi naitwa BK Halima Atib, mwalimu wa Kiswahili hapa shule ambalo linaitwa Kampala High School. Kama vile tumeambiwa ya kuwa kuna hofu ya Kiswahili kuangamiza lugha nyingine. Kweli kweli hofu hiyo iko,
Na sisi kama walimu wa Kiswahili tumekutana na hofu kushindania wanafunzi na wale walimu ambao wanafundisha lugha nyingine kama zile, sitatoa mfano. Pendekezo. Tunaomba Kakama izidi kufahamisha wananchi umuhimu wa lugha ya Kiswahili, ili mradi walio na maadili ya kuchukia lugha ya Kiswahili watagundua kuwa wanaihitaji. Asante sana. Na naomba niruhusu, nimeambiwa mtandao umetulia, nimruhusu Lilian atoe maoni yake kwenye mtandao. Lilian, unatusikia? Habari zenu? Nzuri. Profesa na wengine wenzangu. Unanisikia? Tunakusikia. Jina langu ni Mugawire Lilian. Nilikuwa mwalimu wa Kiswahili, lakini siku hizi ninafanya kazi nyingine, lakini ni kazi ya Kiswahili tu. Mine is a suggestion sort of, so that we can spread and grow Kiswahili. At my workplace, I teach Kiswahili, especially to the security officers, the ISO officers. But when I talked to my director, he told me that we can always bring Kiswahili news. We have a mtandao, which is called Explore Online Radio, Explore News, Nexus. We always write news about the country, about East Africa, about the world, and put it on different social media houses. So mine is a suggestion that we could always get the Kiswahili news. Anything good about Kiswahili, we write about it, and I promise that I will always post the news every day, be it morning, be it in the afternoon, be it in the evening. Lilian, asante. Kwa hivyo utupe link ambayo tunaweza, au watakao kuwa wanakutumia huo ujumbe wa kufikie kwa njia gani? Katika WhatsApp yangu au email yangu. Naomba wasomee email au hata WhatsApp. kasimlilian@gmail.com. Kasim? Catherine? Lilian, L, Lilian. Kasim, Kasimu. Kasim. Lilian, Lillian. @gmail.com. Yes, @gmail.com. Asante. Tupate musika mwingine. Mruhusu nani? Naam, niko hapa. Sawa, endelea, tunakusikia. Amjambo wadau wa Kiswahili. Kwa jina ni Mumbere Gilbert, mwalimu wa Kiswahili hapa wilayani Mbigi. Kwanza kabisa nawashukuru kwa yale yote ambayo mmefanya. Amjambo? Hatujambo, endelea. Kwa jina ni mwalimu Mumbere Gilbert, mwalimu wa Kiswahili hapa wilayani Mbigi. Kwanza nawashukuru kwa yale yote ambayo mnazungumzia. Langu ni ombi kwamba serikali kupitia waandishi huwa mnashughulikia kamusi ambazo zinafaa wanafunzi, zile ambazo ni za Kiingereza na Kiswahili, ili ziwe katika maktaba. Jambo la pili linahusu kongamano za walimu. Mara nyingi huwa tunahudhuria makongamano ya wanafunzi, lakini sisi kama walimu, je, tunahitaji maarifa.
hilo mwe mnalifikiria kuhusu kongamano za walimu, ili nasi tupate that how they call it katika lugha ya Kiingereza capacity building. Sisi kama walimu ambao tunapasa maarifa kwa wanafunzi. Jambo la tatu ni kuhusu salabasi ya shule za kiufundi. Mara nyingi huwa najaribu kuuliza kuhusu vitabu vya shule za kiufundi technical. Nakumbuka siku moja nilimpigia simu Daktari Masereka Levi, nilikuwa namuuliza kuhusu vitabu hivyo. Akasema bado anajiandaa kufanya nini? Kuandika vitabu vya shule za kiufundi. So na kwa hivyo sisi kama walimu ambao tunafundisha shule za sekondari, mara nyingi tunapata vibarua vya kufundisha katika shule za kiufundi. Unapata shida kwamba huna vitabu, na tunaomba kwamba vitabu hivyo navyo pia mvifikirie. Hizo ndizo hoja zangu tatu. Hoja ya kwanza, kamusi serikali zile za Longhorn, kuna na nyingine. Asante sana ndugu Mumbere, hoja zako zimeeleweka kwamba kamusi zilizo na tafsiri Kiswahili Kiingereza, makongamano ya walimu, nadhani hilo linamwendea kiongozi wa vyama vya walimu Waki Chakitau. Alafu kuandika vitabu ni kwako wewe na mimi sote. Tuandike vitabu ambavyo vitatumiwa kufundishia shule za ufundi. Tumruhusu mwingine kupitia mtandaoni. Una mwingine ndugu? Haya, mpe kipaza sauti huyo dada aliyekaa karibu na, alafu mpe Hassan atampa Muhindo. Haya, asante sana. Jina langu ni Nawasa Vaira na nimefurahi kuwa na nyinyi yote. Niko kwenye chuo kikuu cha Makerere na pendekezo langu ni kwamba ninaomba Kakama ieleze watu kwamba kuna wanafunzi na walimu hapo nchini Uganda. Nikisema hiki ninamaanisha nini? Sasa nilikuwa kwenye pahali moja, waliniuliza, "Wewe jina lako nini?" Ninabasa Vayo. "Unatoka nini?" "Rukunjiri." "Lakini wewe unajua Kiswahili? Kuna wanajeshi familia yenu au la?" Nikisema la. Sasa nilikuwa ninapendeza Kakama. Ninapendekeza Kakama kwamba mueleze watu kwamba sisi wana Uganda tunajua Kiswahili. Asante. Mimi ni mwanafunzi lakini nataka watu wajue kwamba lazima sisi wana Uganda tunajua Kiswahili. Tunajifunza, tunajua Kiswahili. Asante. Hassan, mpe Hassan, alafu Muhindo. Hassan yuko yuko hapa. Ndugu Baruku. Sawa. Asante sana. Jina langu Hassan Tembo Isingoma. Umepewa dakika moja. Na moja toka nimeshamaliza tayari. Kwa bahati mbaya Daktari Caroline ametoka kidogo, ningependa ujumbe wao upate. Maoni yote yanachukuliwa, yataandikwa. Nashukuru sana maprofesa ambao wako hapa, na kwa bahati nzuri wengi wao ni waandishi. Na katika wasilisho lake na Profesa Simala alizungumzia kuhusu njia mojawapo ya kukiendeleza Kiswahili ni katika kuandika. Na kwa habari nzuri tulizonazo maprofesa walio hapa ni kwamba sasa waandishi nchini wapo wengi sana. Lakini kuna jambo ambalo niligundua. Nilianzisha chama cha waandishi na wahariri, lakini kikawa hakikupamba moto kidogo. Pia nilikuwa mwanzilishi wa jarida linalojulikana kama Mwangaza, likiwa linafadhiliwa na UBC, na Daktari Levi alikuwa mojawapo ya waandishi, nalo likaja likafa kifo cha ghafla. Lakini ukweli ni kwamba nishaamini ya kwamba njia mojawapo ya kukiendeleza Kiswahili ni kuandika. Sasa changamoto tulionayo hapa na ambayo ningelipendelea Kakama ijaribu kuliwekea maanani
Waandishi wengi wameandika, kazi zao zimewekwa nyumbani. Kwa nini? Kuna changamoto kubwa sana ya uchapishaji. Kampuni za uchapishaji bado kwanza hazithamini kazi ya waandishi wa hapa, bado zinaendelea kuthamini kazi zenu, wale wa Tanzania, wa Kenya, wa Zanzibari na kadhalika na kadhalika. Zetu bado hazijazipa nafasi. Kwa hivyo kama ianzishe shirika la uchapishaji wa kazi za Kiswahili ambalo halipendelei mchapishaji fulani ametoka nchi ipi, ni njia pekee ambayo itainua sawa kabisa waandishi kutoka katika nchi za mahitaji maalum. Daktari Levi, hoja ya pili, si kuanzisha tu, ni moja tu, hoja moja, si kuanzisha tu, lakini pia wawasaidie wale ambao hawana uwezo wa kutoa zile pesa zinazoombwa na kampuni za uchapishaji hapa Uganda. Ndio maana tunasema Kakama ije itusaidie kwanza wakusanye waandishi hawa, alafu itambue wale ambao hawana uwezo kifedha. Natamatisha. Nashukuru. Asante. Muhindo. Na baada ya Muhindo kuna mwenzetu pia nitampa nafasi. Mpe huyo alafu iende kule. Asante sana. Jina Muhindo Johnson, mwalimu wa Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Metropolitan na pia mwalimu wa Kiswahili katika shule ya kijeshi Mbarara. Asante. Kupitia mawasilisho mengi nimekuta kwamba na hata nikaona kwamba serikali siku hizi inataka kila mwanajamii ajifunze Kiswahili, lakini naona kwamba Kiswahili kimebaki darasani. So ni kwetu kukitoa darasani jinsi Haji bin Muyaka alivyofanya kukitoa msikitini na kukiweka sokoni. Sasa sisi bado tunakikita huko darasani. So ningeomba Kakama jaribu kusaidia vyama vya Kiswahili ambavyo vimejitolea kufundisha wanajamii Kiswahili. Kwa mfano sisi huko Magharibi tumeanzisha mchakato wa sema Kiswahili katika vijiji. Na naona wanajamii kama juzi tulikuwa sehemu za Kamwenge, wanajamii wameanza kujifunza. Lakini jinsi ya kusema kwamba Kiswahili kibaki darasani, utakuta kitakuwa ama somo la elimu tu. Tujaribu kuliweka katika sekta nyinginezo kama biashara, utalii na mambo mengine. Asante sana. Sawa, naomba umpe kipaza sauti kaka. Yes, thank you so much. You'll forgive me, I'm going to use English. Protocol observed, ladies and gentlemen, good evening. Good evening to you. Yeah, mine is just something like a request. One of the speakers mentioned that Kiswahili started in Tanzania, but later on it died in Uganda. First, I will continue to thank the East African Youth Network for bringing up such an initiative for empowering the youth with Kiswahili. Then secondly, my point is I would like to call for inclusion as we are spreading the Kiswahili we are talking about. One, what do I mean here? I am calling upon inclusion of persons with disabilities in Kiswahili, a scenario whereby I was supposed to come with a friend who has a hearing impairment. So I was supposed to be the first person to reach here to first see whether there is an interpreter for that person so that he could also get something. Not an interpreter to interpret from Kiswahili to English, but Sign language, eh? Yeah, exactly. Sign language. Yeah, someone who could do sign language, but unfortunately, the interpreter was not around, so the person I was supposed to come along with missed out on what exactly we had here, which was very interesting. So I call upon the people that are responsible to take note of that. Asante sana. Oh, you're welcome. Yeah, I think that's all I have for now. Mungu awabarikie. Asante. So tumeelewa hoja yake ni kwamba tukiwa tunajiandaa kuendeleza Kiswahili pamoja na Kakama, swala la lugha ya ishara ni jambo ambalo pia tulifikirie. Na profesa alipozungumzia
fursa za vijana. Kwa hivyo hiyo ni lugha pia ambayo imeanza kukua. Sio kwamba ujikite kwa Kiswahili tu, lakini ukipata fursa ya kujifunza matumizi ya lugha ya ishara, hiyo fursa uitumie. Kwa hivyo pendekezo kwa Kakama ni kwamba katika makongamano kama haya, and in all ways as we try, tukiwa tunajaribu kuendeleza na kusambaza Kiswahili, pia hilo swala tulifikirie ili Kiswahili kila mtu apate fursa ya kujifunza Kiswahili. Asante ndugu. Swala la inclusion. Ndugu zangu, katika kipindi cha asubuhi tumetoa mapendekezo hapa, lakini pia katika kipindi cha asubuhi mengine tumeshayagusia. Vijana mapendekezo yalitolewa ni mengi. Kwa hivyo hivi mtandao koje? Mmoja? Sawa, naomba mruhusu tumsikilize. Kuna mtu pale mtandaoni. Tayari? Aya, Nisima. Naomba mpe Alfred kipaza sauti. Okay, asante sana. Jina langu ni Nisima Alfred, mwalimu wa lugha ya Kiswahili ambaye anajulikana sana kama mkereketo wa lugha. Mie pendekezo langu, naomba kuwe na tume ambalo litaundwa labda tu na Kakama, ambalo litakuwa lengo moja la kundi hilo au la tume hilo liwe ni kuhamasisha vijana, kwa sababu ukizingatia sana Kiswahili ni kama kina wafaidi wale ambao wako shuleni. Then wale vijana wa kitongoji duni kule chini ni kama hawapati habari. So tukiwa na tume ambalo linaweza kuundwa na Kakama, likaenda huko kijijini, likaanza kuhamasisha wale vijana ambao mara nyingi hawapewi fursa ya kwenda shuleni, nao wakaanza kujifunza lugha. Tena na huu ni wito kwa sisi vijana tuweze kujifunza kwa masogola hawa wasomi akina Profesa Kenneth Mara, Senkolo Habwe na wengine. Kwa sababu tusipojifunza kutoka kwa wazee wetu ambao tunaambia kuwa kama methali isemavyo, koti la wazee halikosi chawa. So ina maana kwamba sisi tusipojifunza, tusiponyonya mawili matatu kutoka kwa wazee hawa, huenda hatutapata kila ambacho tunatarajia. Kwa sababu ukiwaangalia unaona vichwa vyao vimeanza kung'anga lingali na shungi la movie. So ina maana kwamba miaka yao inayoyoma. So ina maana kwamba sisi vijana tuwe karibu na hawa wazee, tunyonye mawili au matatu kabla miaka hawajawapa kisogo. Asante sana. Kwamba tujifunze kutoka kwa wataalamu waliotutangulia ili tupate urithi kutoka kwao, si ndio? Urithi wa kitaaluma, si ndio? Haya, tumsikilize huyo. Hello. Sawa, tunakusikia. Yes, habari ya jioni. Nzuri. Kwa majina naitwa Sabude Moses, ambao ni kana kamba na ambao ni mzalendo ya Uganda. Ndugu Moses, endelea. Ya kwangu iko kidogo tu. Nimeanza na ingekuwa sasa appreciation ile kwa kitu ambao imeanzwa kwetu. Sema yenye ulikomea wakati wanasema hii lugha ya Kiswahili inakuwa ya waizi, ambao watu waizi ndio wanafanyisha lugha hii.
So ya kwangu ingekuwa watu wangeenda deep chini huko, ile wafundishe watu, wasensitize watu kuhusu lugha hii, ile hiyo kitu aishi, ambao msemo ambayo inasema ati lugha ya Swahili iko lugha ya waizi. Asante sana, ya kwangu ndio hiyo. Asante sana ndugu Moses. Ni kwamba lugha tuitumie vizuri. Wale wanaoamini kwamba ni lugha ya wahalifu, wezi, ili watu wajue kwamba sio lugha kama ilivyo. Pia mtu akikwambia hivyo, umwambie kwamba lugha haiibi. Mtu ndiye anaiba, mtu ndiye anafanya hayo mambo ambayo anaweza labda anaweza akatumia lugha. Lakini pia sio Kiswahili tu kinachotumiwa na wezi. Kila lugha inaweza ikatumiwa vizuri na vibaya. Kwa hivyo sisi kama wadau wa Kiswahili tunatakiwa kuwafundisha watu, kuwaelewesha. Na Daktari Masareka, nami pia na pendekezo langu, na hili linatokana na jambo la mwenzangu aliyesema kwamba Muhindo aliyesema kwamba Kiswahili kimebaki darasani, na tuone ya kwamba tukitoa darasani ili watu wengi wakielewa na vijana wetu wajifunze Kiswahili na kuelewa na kukitumia. Nakumbuka wakati mmoja walipendekeza kwamba kila nchi ya Afrika Mashariki iwe na baraza la Kiswahili la taifa, National Kiswahili Council. Nalo jua ni kwamba hadi sasa isipokuwa Tanzania, hata na Kenya nasikia hawana baraza la Kiswahili la taifa. Isipokuwa Tanzania, katika nchi zote za Afrika Mashariki, nchi zote hazina haya mabaraza. Na jukumu la baraza kama hili ni kuona kwamba Kiswahili kinatoka nje ya darasa kwa kufikia kila mtu. Na je, jambo hili limefikia wapi? Hilo ni swali. Napendekeza kwamba Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki, yani Kakama, iombe kila nchi ya Afrika Mashariki kuona kwamba kuna baraza la Kiswahili ambalo litakuwa na jukumu la kushughulikia masuala ya Kiswahili. Isipokuwa hivyo, Kiswahili kitabaki darasani. Hilo ni ombi langu. Kwa kushangaza na Kenya nasikia hawana. Naomba ukiwa unamchukulia kipaza sauti, kuna youth mmoja wapo wa wageni wetu, the youth huyu hapa, umpe kipaza sauti. There should request partner states to fast track the formation of Kiswahili councils, kwa sababu la kuomba limeshafanyika, lililopo ni kule kuchelewa. Kwa hivyo ombi ni kwamba mkutano huu umeomba kwamba mabaraza ya Kiswahili katika kila nchi mwanachama uundaji wake utekelezwe, kwa sababu hayo mabaraza ndiyo yatasaidia katika kushughulikia haya masuala mengine ambayo tunayazungumzia. Karibu ndugu. Okay, thank you very much. I'll use English. I can listen to Kiswahili very well, but then me talking Kiswahili becomes somehow problematic. You're free. But I'll try to give my submission. According to whatever I've been hearing, people are talking about supporting those people that are trying to spread the Kiswahili gospel, especially here in countries where it's not one of our native languages. But I've not heard someone talk about motivating those that are willing to study it. Here in Uganda, we have some special programs for people. For example, we've seen programs coming up to support the people with vulnerabilities, just like one of my friends said. But when you go back to schools, they are given special attention, they are given special care. Some have even gone ahead to start up schools specifically for those people with disabilities. So that shows you that it motivates those with disabilities that are still at home to come back to school. So what are we doing for the case of Kiswahili, especially in these countries whereby it's not known by everyone? Because it now comes to, you have to teach someone. You have to teach someone Kiswahili so that that person understands it, even if that person doesn't use it in real life, but when it's said somewhere just like me, you can understand. Secondly, my suggestion also is just to curb these grown-ups who are hesitantly refusing to take up the language.
We can also use it as part of the policy, like the government can implement it as a policy. For those that have tried to go for those seminars outside Africa, they normally ask for the English proficiency level. We can also make it a policy. If you're to get any job anywhere here in East Africa, you have to be having at least that certificate, and we should be knowing which level do you have as far as Kiswahili is concerned, because wherever you're going, you will find that it's the language that is being used. I think it's the problem that we are facing even in the East African Parliament, whereby people are now opposing it. It's not because it's bad, but it's because maybe some of them don't pick it up. So to contest for any of those positions or to go for those seminars, you should be knowing some level of Kiswahili so that it becomes a must-have for everyone. And my last submission is like a question, because now this language is not only going to be used as an official language, it should be something that is universal, that is known by even someone who has not gone to school. So what are the strategies? Because we know it's a very small percentage of people especially, I'm giving now Uganda as an example because I'm a Ugandan. It's a very small percentage that has gone to school. And we are seeing that Kiswahili is being taught more in schools formally. You either learn how to read and write it and maybe speak it. Speaking is optional, but reading and writing is all they stress. That's why they even set exams for it. Why can't we make it maybe a mode of maybe business or something, so that at least even the lowest person in the village has to know some level of Kiswahili to transact a business? Thank you so much. Thank you. The last person is the other lady there. Yes. The very last person, so that we close, we go for the photos, group photos. Okay. And we close our Thank you. discussion. I have noted your suggestions. Proficiency in Kiswahili should be mandatory. Those to avoid cases of contesting the use of Kiswahili in Yala Parliament, Kakama should push for having a certificate of proficiency for those people who are contesting in all partner states, and motivating people who are willing to study Kiswahili. That's very important. Yeyote ambaye atagombea cheo cha kuwa mbunge wa Afrika Mashariki, pendekezo langu ni kwamba awe anajua Kiswahili. Yeyote ambaye atataka cheo hicho ajifunze Kiswahili kwanza kabla ya kugombea cheo. So you want to take up those positions? I will go there. Nimeona. Yes. Asante. It is possible. That's my good suggestion also. Mwalimu. Thank you so much. You allow me to use English. You are allowed? Because I'm not perfect in speaking Swahili. However, we are studying it at campus, but so far we've studied it like 2 semesters. Yes, I can hear Swahili, but I cannot speak it. At our campus, Ninsima Judith, the president of Swahili Club at Makerere University Business School. We normally have language festival, and in May, we had it. It is like interlanguages. We have Swahili, French, Chinese, and German. But on that day, like other languages had the backups. Like Chinese, like some of the Chinese who are not students came to support the students that are doing Chinese. So I don't know if it is okay with you for us to always invite you on such occasions. And where can we find you? Because we've just started Swahili, we don't know much about it, so we need your directions or your help
Thank you so much. Madam Executive Secretary, MUBS, you've had her speak of having studied Kiswahili for 2 semesters. They have a program for beginners, so she's one of them. Thank you for loving Kiswahili and for being the president. Your concerns have been registered. And I think importantly, that other languages are funded. Chinese, French, Germany. What about Kiswahili? Can the commission fund the language? The suggestion is it should be funded. Thank you. Dr. Masareka, Dr. Jingo, ana jambo. I would like to give some time to the Executive Secretary to respond to some of the concerns. And suppose we are running out of time. Please, Jingo, 1 minute, then we pass. Nenda usimama alipo. Asante sana mratibu. Utaleta hiyo microphone. Nashukuru wote walioweza kuchangia mapendekezo mbalimbali ili yaweze kushughulikiwa. Ila mapendekezo mengi yameenda kwa Kakama. Swali, je, sisi kama vijana Waswahili wakeleketwa wa lugha tutatoka hapa na pendekezo gani ili tuweze kujiendeleza wenyewe kabla Kakama ijaja, au tuweze kuendeleza Kiswahili kabla ya Kakama kuendeleza Kiswahili? Hivyo wazo langu kwa vijana wote waliopo hapa ni lile la tuanze kujiuza. Nikisema tuanze kujiuza simaanishi tuuze miili yetu kama linavyoeleweka, lakini tuanze kuuza fikra zetu. Tuanze kuuza kazi zetu. Tujulikane. Wengi wenu nimekuwa nikiwaona tu kwenye makundi sogozi ya WhatsApp, kundi sogozi la WhatsApp, lakini sura ndo nimeziona leo. Tuna mitandao mingi sana kiteknolojia, kidigitali kama vile Facebook, Twitter, ResearchGate, Academia, Google Scholar, LinkedIn. Lakini sijawahi kuona kazi nyingi za waandishi wetu hapa kwenye hiyo mitandao. Haipo. Hazipo. Hivyo endapo tutataka Kakama ije, sisi tujitangaze kwa kujiuza kidigitali, ambayo ni kitu cha kawaida, kitu bure, unanua data tu, una haja ya kwenda kwenye radio station na kuomba kwamba naomba nijitangaze. Shukrani. Asante. Preston, naomba ulete hiyo mic. Ukisema lile unalolisema uilete hapa. Ya, asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Bahati Preston Amoti. Ukileta mic. Kutoka shule ya upili ya Mandera Hoima. Langu ni ombi, tuliposikia kwamba maadhimisho ya siku ya lugha ya Kiswahili itafanyika Hotel Africana, tukajua kwamba wanafunzi wetu hawataelewa umuhimu wa lugha yetu ya Kiswahili. So sisi kama walimu wa Bunyoro tulitayarisha tuadhimishe siku ya Kiswahili duniani tarehe 14 mwezi huu. So kwa hivyo tunaomba Kakama ituunge mkono, na pia nawalika nyinyi nyote kuja kujiunga nasi. Asante sana. Mike kwa Profesa Senkoro. Sawa. Alafu atampa Mike Daktari Katibu Mtendaji. Asante. Nami kabla sijakupa nafasi profesa, kwa hoja yake, maadhimisho ya siku ya lugha ya Kiswahili duniani, lakini unasema kwamba unahitaji tu watu 100 kuhudhuria maadhimisho. Naomba kupitia Kakama wakati mwingine katika labda nchi nyingine ambayo itaandaa siku hiyo, tupanue na kila mtu atakayeweza hudhurie. Mngituambia hivyo, ukumbi huu au ukumbi ule wa Afrikana ungejaa, au tutoke Afrikana tuende labda Kololo. Lakini siku ya Kiswahili, lakini unasema watu tu 100. Kweli? Pendekezo ni kwamba wakati mwingine tuache watu wahudhurie, yeyote ambaye ataweza
ahudhurie. Siku ni ya Kiswahili, si ya watu wachache. Kiswahili kina washabiki wengi. Asante. Nina moja tu. Kuna mmoja pale, sikumbuki nani aliongea kuhusu ufadhili wa masomo, hasa masomo ya masters na PhD. Nashauri kwamba kwa vile Profesa Shani Omari atakuja hapa na Dr. Hans watakuwa hapo, nafahamu kwamba kuna ufadhili ambao wanatoa kwa watu ambao wanatoka nje ya Tanzania, kutoka nchi mbalimbali, na wana njia zao za namna ya kufadhili hiyo. Kwa hiyo labda mtafute Profesa Shani Omari Mchepange na Dr. Hans Musa, wanaweza kuwapa majibu kuhusu swala hilo. Asante sana. Naomba nimkaribishe katibu mtendaji ambaye atatoa maoni yake na kufunga mkutano huu rasmi. Baadaye tutakuja huku mbele kwa picha za pamoja. Asante sana ndugu Masereka. Nilikuwa naomba Prof kama una neno na Profesa Habwe tuliseme, then tufunge mkutano. Naam, katibu, sidhani kama nina jambo la kusema, lakini nasema tu kwamba nimefurahia mtagusano ambao umekuweko. Kwanza ninasema tu ninafurahia hotuba ya Profesa Simala ilivyochimba na kutoa majukumu ya vijana, majukumu ya Kakama, na namna ambavyo mumelichangamkia swala hili. Kwa hakika Uganda inahitaji Kiswahili zaidi, na nimeshangaa sana kuna walimu wengi, na nadhani hizo juhudi ni nzuri. Na kwa hakika nikimalizia alivyosema Mwalimu Jingo, isiwe ni Kakama tu, lakini pia na sisi wenyewe tujitume, sisi wenyewe tujitolee, na tukiwa njiani katika shughuli zile, basi na Kakama itatusaidia na wafadhili wengine watakuja. Asanteni. Kwa kweli mimi nami sina cha kuongeza kwa kweli, ila tu kutieni moyo. Safari ya kilomita nyingi huanza kwa hatua moja. Naamini kwamba hii ndiyo hatua muhimu katika mchakato mzima wa kushirikisha Kakama na vijana. Naomba sana Kakama na vijana mshirikiane. Kuna uwezekano mtafanikiwa mkishirikiana. Nawatakieni kila laheri. Asanteni sana. Asanteni sana. Asante sana Profesa, kwanza kwa wasilisho lako na kwa kuwashirikisha vijana vilivyo. Na kwa upande wa vijana niseme kwamba tunashukuru sana kama Kakama, kwanza kwa kuitikia wito wetu wa kushiriki katika mjadala wa leo, and generally all the youth who have joined in online and those who are here physically. I'm glad everyone can listen to Kiswahili and comprehend, but you cannot speak the language, and I believe you'll get there at one time. Kuna wale ambao wameuliza kuhusu watapataje mawasiliano wanaohitaji malezi. Mlezi wa wanafunzi wa Kiswahili hapa nchini Uganda ni nani, Dr. Masereka? Daktari Mulei Martin. Daktari Mulei Martin ambaye ni mwalimu wa Kiswahili katika chuo kikuu, lakini pia wapo wengine ambao wanasaidiana naye. Ukimwona Dr. Masereka hapa, ukimwona Dr. Aida Mtenyo, ukimwona Dr. Rubuka Yunus, ukimwona Mr. Kubakurunji Abraham, wengine naweza kuwataja. Wengine ambao wako hapa naomba wasimame ili wadau waone wanaotaka taarifa zaidi. Baruku Julius, kuna Kawaida, kuna Jingo, kuna Mika,
kuna Muhindo kule Metropolitan na kakangu yule walivyokaa wawili. Naomba kuna mwingine hapa, huyu hapa. Yes. Hao wote ni walezi wa Kiswahili katika vyuo vikuu, lakini pia katika sekondari tunao. Asante sana Dr. Masereka. Kwa hivyo mnaona maswali mengine yanarudi kwetu wadau wa Kiswahili kama tulivyosema. Naomba muwafikie wenzenu ambao wako katika vyuo vingine, mwahamasishe pia muwashirikishe katika masuala ya Kiswahili. Tutakapokuwa na kongamano la Kiswahili, natarajia kuwaona wanafunzi wa Makerere University Business School katika wale ambao watashiriki katika kongamano hilo. Na Dr. Masereka, wewe mwenyewe nitakuuliza kuhusu wanafunzi hao. Uzuri ni kwamba niseme mapendekezo yote ambayo yametolewa na maoni tutayafikiria kama tunayoweza, pia tutayawasilisha kwa ngazi zinazofuata kwa lengo la kufikiriwa na kuangalia kama yanaweza kutekelezwa. Lakini niseme kwamba swala la utekelezaji si la Kakama, ni la nchi mwanachama. Kwa sababu kila nchi mwanachama ina sera, wana mipango yao ya kisheria, wanaweza kuwa na changamoto labda za rasilimali watu, fedha na kadhalika. Kwa hivyo utekelezaji ni hatua kwa hatua. Na pia naomba nipongeze serikali ya Jamhuri ya Uganda kwa hatua ambazo wamechukua katika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili, na pia tuendelee kuhimiza wadau wote kushirikiana na serikali kwa namna yoyote ile. Na kwa wale ambao wako katika uwanja wa taaluma, naomba mfanye utafiti, mfanye shughuli za uhamasishaji, kile chochote mnachokiweza, tupige vita kwa vitendo na sio kwa maneno. Na washukuru sana kwa kujitolea kuhudhuria siku ya leo, na pia ninawaambia kwamba hii ilikuwa hatua ya kwanza ya kuelekea siku ya Kiswahili duniani. Tumesha kuwa na shughuli nyingine kama shughuli za ambazo tumewasiliana na wanahabari, tumeingia kwenye vipindi vya TV, lakini kirasmi hapa ndo umekuwa mkutano mkubwa wa kwanza na ambao tumeutoa kwa vijana, kama tulivyosema kwamba ni rasilimali muhimu katika ukuzaji na uendelezaji wa Kiswahili, hasa tunapoangazia swala la teknolojia ya kisasa na fursa zinazojitokeza kwa vijana katika karne ya 21, hapo tukiangalia Kiswahili na swala la wingi lugha. Ninawashukuru sana na tuendelee kushirikiana. Sherehe bado zinaendelea. Kwa wale ambao waliomba, nafikiri fursa zilitolewa kwa watu kujiorodhesha, wale ambao walikuwa wanataka kuhudhuria. Karibuni sana, tusherekee pamoja kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, wageni wasifike wakakuta hakuna wenyeji. Asanteni sana na karibuni sana. Mgeni rasmi, naomba utoe kauli ya kufunga mkutano rasmi ili tuendeleze picha, tupigwe picha. Asante. Asante sana. Naomba kwanza, kama nilivyokwisha sema, niwashukuru na niseme kwamba kwa niaba ya Kamisheni ya Afrika Mashariki na kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki tunawakaribisha sana na tunashukuru, na ninatumia fursa hii kufunga kikao hiki rasmi. Asanteni sana. Asante sana. Sasa kipindi cha picha. Tunaomba picha zitakuwa hivi. Tutaomba viongozi na wahadhiri kutoka vyuo vikuu tuje mbele, alafu wale wageni kutoka nchi za nje, naomba hapa kuna viti, naomba Daktari Ntawijira, baba yetu Solo na mje huku mbele, alafu wahadhiri kutoka vyuo vikuu. Baadaye watakaofuata nitakuwa nasimamisha kwa sababu tutakuwa wengi, tutakuwa na picha kama 5. Alafu wafanyakazi wa EAC naomba nao waje. Wahadhiri kutoka Daktari, naomba labda kwa utaratibu taja kundi la kwanza liingie kwanza. Nani anapiga picha?
Piga picha. Picha ya kwanza hapa ingekuwa imeshaisha na meza kuu, then tuingie picha nyingine ukiendelea huku kutaja. Wahadhiri, naomba mnatuchelewesha. Tukoe muda. EAC anayepiga picha, please, naomba uwahi. Wahadhiri na wageni wetu, na mimi kumbe ni mwadhiri. Nadhani imeisha. Aya, the youth. Alafu the group of the youth, naomba please come for a photo. The youth, please. The youth network, please. Quickly. Quickly. Aya, walimu wa sekondari ndio watafata, mtafata kwa makundi mawili to avoid congestion. Wanaopiga picha finished. Can we have walimu walio hapa wote wa sekondari na shule za msingi na wadau wote wa Kiswahili, this group, alafu atakaofuata ni wale. The last photo itakuwa ya timu ya Kiswahili Commission. Timu ya Kiswahili Commission, picha yenu ndio itakuwa ya mwisho. Walimu waliobaki upande ule, naomba mje with our colleague. Yule kakaito aliyetoa hoja anaitwa Joseph. Anaitwa Joseph? Ameshapigwa yeye? Wa youth. Okay, sawa. Hai. Kiswahili Commission, mjiandae. Nyinyi ndio mtachukua picha ya mwisho. Jameni, muharakishe muda. Hai. Nadhani Kiswahili Commission, the last photo. Picha ya mwisho Kiswahili Commission, alafu
tuwaruhusu wageni wetu waende wakapumzike. Swahili Commission. Asante sana. Asante sana. Wageni wetu watakapokuwa wanatoka wanahabari, samahani mgeni rasmi, wanahabari, newsmen and women, samahani sijawasahau lakini mambo yamekuwa mengi, samahani, newsmen and newswomen. Wageni wetu watakapokuwa wanatoka tutasimama, alafu tutabaki hapa kwa matangazo mawili tu yatakayotokea kesho. Wanahabari, tunachukua picha na wageni. Aha. Wow. Haya. Asante sana. Wageni wetu tunashukuru sana. Naomba mbaki hapa kwa dakika moja ya matangazo.